Naam, sina shaka hujambo na huko tayari kabisa kuungana nasi hapa viwanjani kuanzia hivi sasa mpaka pale mwisho wa kipindi hiki cha leo. Kuna habari nyingi ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, ikiwa ni pamoja na kwenda kuangazia ligi kuu ya NBC ambayo imeendelea jana na wananchi kujikita keleleni mwa msimamo huo, lakini pia tutakwenda kuangalia timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi ya muungano kule kisiwani Pemba, jinsi ambavyo wamezungumzia mashindano hayo. Tutakwenda kuangalia pia ligi kuu ya wanawake Siasia Queens kwenda kuumana na Bunda Queens, lakini pia katika kule kufukuzana kwenye ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC tutakwenda kutazama hapa mpaka hivi sasa nani ambaye yuko pale juu akiwaongoza wenzake katika kupachika mabao katika ligi kuu ya NBC. Pamoja na habari nyingi kabisa, kumbuka wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club wanajiandaa na mchezo wao wa marudiano wa nusu finali ya kombe la shirikisho dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini. Usiondoke, kaa nasi mpaka mwisho uweze kupata malumati ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Ulama Eid Salim niko hapa pamoja na Hamisa Abdulrahman pamoja na Ayubu Hinjo kukupa elimu tu ya kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Hinjo, tuko vizuri. Kwa mara ya kwanza kwa kipindi kirefu kidogo, muda kidogo. Ya hatimaye tumekutana ile kinile kimagumashi. Muhimu tumekutana. Muhimu tumekutana. Ili jahazi liende sawa sawa. Hamisa, mambo vipi bwana? Mambo poa. Uko vizuri kabisa. Mimi. Sababu Hinjo ipo vizuri. Uko vizuri. Kabisa. Unajua pia moja ikiwa haiko sawa sawa nyingine itakuwa ina shake. Ndio tunafanya warm up. Yaani wewe uko tayari, ka standby. Standby. Unaweza kuambia ka standby, chochote kinaweza kutokea hapo. Ile standby ile unaweza kuambia ni kucheza namba 2 wakati unacheza namba 8. Inabidi sasa unafanyaje? Wiki ilikuwaje Hamisa kwenye upande wa soka kwa upande wa Tanzania? Ilikuwa nzuri? Ilikuwa ni kuomba sana dua ama ilikuwaje? Ilikuwa kuna wakati ilikuwa kuomba dua, kuna wakati mwingine ilikuwa nzuri. Hasa ile ya kule baada ya kuvuka maji kule. Kule kuna wakati unashikilia roho. Unashikilia refa. Nafsi unaishika hivi. Refa time tunakaa mbali bwana. Sababu kidogo kuna namna fulani bwana wale wa kwa Madiba. Kama walitaka kuonyesha kwamba nao kuna kitu ambacho anakiweza, hajafika kwa bahati mbaya pale. So kuna muda fulani ni kama unashikilia roho, lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kilichopatikana na clean sheet. Sawa. Haya, tunakwenda kuangalia taarifa yetu ya kwanza kuhusiana na wanaongoza ligi kuu ya NBC, wananchi Yanga ambaye imezidi kujiimarisha keleleni msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kuichapa Fountain Gate magoli 4-0 jana Jumatatu jioni kwenye uwanja wa Tanzanite Kwara pale Babati. Clement Mzize alifunga magoli 2 kwa Yanga, wakati Stefan Aziziki na Klatus Chama walifunga mengine na kukamilisha karamu ya magoli kwa wananchi. Yanga Sports Club sasa imefikisha alama 70 zikiwa zimesalia mechi 4 kabla ya kukamilisha msimu huu wa 2024-25. Hapa tunakwenda kuangalia sasa kiwango cha wananchi. Pamoja na kukosekana Pacome Zouzoua ambaye ana injury, lakini kiwango chao kilikuwaje dhidi ya Fountain Gate kwa mechi ya jana Hamisa? Young Africans kwa sasa hivi kitu ambacho inawezekana kikawa ni luxury kwao ni uwepo wa wachezaji wengi wazuri kwenye eneo kwenye maeneo ambayo yanafanana au kwenye eneo moja. Kwamba sasa hivi angalau Young Africans sasa kwenye ile eneo lao la ushambuliaji kwenye maeneo yale ya pembeni wana ile luxury ya kwamba akikosekana fulani atacheza fulani. Kwenye eneo la namba 10 wana ile luxury akikosekana fulani atacheza fulani. Pia hata kwenye eneo lao la ushambuliaji. Sasa hiyo pia huwa ina impact directly na indirect. Kwamba directly itasaidia pia mwalimu kuweza kufanya rotation kuna nyakati kwenye kipindi au inapotokea, sababu majeraha huwa hayabishi hodi. Huwa yanatokea tu. Inapotokea injury una uwezo wa kwa sababu mmoja anakosekana kama ambavyo anakosekana Pacome, anacheza Maxim pia Nzengeli na unaona timu inacheza. Cha pili pia inasaidia pia kuboost viwango vya wachezaji. Kwamba mwalimu kuna wakati anaweza kaamua tu mimi narusha jezi. Leo atacheza Pacome au Max. Yule ambaye anapewa jezi kwa wakati husika lazima atacheza
juu zaidi ya kiwango chake, kwa sababu anaamini kwamba nitakapocheza chini ya kiwango changu kuna ambaye yupo benchi kule anajua kabisa muda wote atakaonyanyuliwa mimi atakuja kucheza kwenye nafasi yangu na ata showcase performance ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course kinawasaidia. Ndio maana sasa hivi unaweza ukaangalia Young Africans kukosekana kwa Pacome Zouzoua wala haikuwa ni story ambayo ni kubwa, kwa sababu inafahamika kwamba atakapokosekana Pacome anaweza kacheza Mzize kwenye eneo lake, anaweza kacheza Max kwenye eneo lake na ukaiona timu inapata matokeo. Anakosekana Khalid Aucho, lakini angalia uwepo wa Duke Abuya kwenye eneo la kiungo, namna gani ambavyo inakuwa inamsaidia mwalimu angalau kutokuonekana hata kama pengo litaonekana, kwa sababu kidogo kwa mfano kama kwenye eneo ambalo anacheza Khalid kuna difference kidogo ambayo inakuwepo anapocheza Khalid au anapocheza Duke. Lakini sasa kutokana pia na mechi ambazo wamebakiwa nazo ni za Premier League, mechi za ligi kuu ni ngumu sana kwa mpinzani wako labda kukuonyesha kwamba una madhaifu sehemu fulani. Utaonyeshwa kwenye mechi chache sana, mfano labda mechi dhidi ya Singida, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Azam, lakini hizi mechi zingine ni mechi ambazo unacheza mara nyingi zaidi kwenye nusu ya mpinzani wako. Na maana ni ngumu mpinzani kusema kwamba na mimi nataka ni dominate eneo la katikati. Kwa hiyo unakuwa unaona the way ambavyo wanacheza. Na of course kwenye siku ya jana Young Africans walikuwa na kiwango kizuri, ingawa kabla ya kufungwa goli ambayo ilikuwa ni makosa ya golikipa. Utawasifu pia namna ambavyo Fountain walikuwa wanacheza. Walianza kucheza vizuri sana. Walichokifanya ni kwamba waligundua eneo ambalo Young Africans wana ubora, kwamba ukiwaacha Young Africans, ukimwacha Stefan Aziz Ki awe anapokea mipira nyuma ya viungo wako wa ulinzi pale between the lines, ni hatari sana. Kwa walichokuwa wanakifanya wakina Joram pale kwenye eneo la kiungo wakapunguza distance baina yao na kina Jackson Katanga Shiga kwenye eneo la ulinzi. Means kwamba Stefan Aziz Ki achague mawili, whether akapokea mipira mbele ya kina Joram maana karibu na kiungo wake wa ulinzi ambaye ni Duke Abuya, au aende kwenye maeneo ya pembeni akapokea mipira. Means unapunguza ile hatari. Lakini unawaona Young Africans the way ambavyo walikuwa wanacheza, kwamba kwa sababu mnajaribu kutuzuia, tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tuna cool down pressure. Hakuna haja ya kulazimisha sana mashambulizi. Wakawa wanapasia mpira kwa usahihi. Walichokuwa wanajaribu kukifanya ni kwamba kuwafungua, lakini tusirash sana. Unacheza kwa kutunza energy, unajua tu unavuta subira, huwa wanasema kwamba utafika tu wakati utawafungua na utawafunga. Angalia goli ambalo wanakwenda kulipata, ingawa pia ni makosa ya golikipa, lakini cha pili ambacho utakisifu ni utamsifu mfungaji, anticipation ya kugundua kwamba hapa huyu golikipa inawezekana mpira asiweze kucatch. Kwa sababu pale kama Mzizi asinge anticipate, huenda golikipa hata ukiachana tu na madefender, golikipa mwenyewe angeuwai ule mpira. Lakini anticipation ya kujua kwanza lakini jitihada zilikuwepo kwa tutakwenda kuangalia kwa John Nobo kuwai ule mpira, jitihada kweli zilikuwepo. Hapo ndio tunakuja kuangalia, amezungumza Hamisa kuhusiana na kukosekana kwa Pacome. Lakini Yanga anapoanza Duke Abuya, Clement Mzize, Mudathir, kwangu mimi inakuwa ina athari sana kuliko akianza Pacome Zouzoua pamoja na mchezaji wa kimataifa Uganda Khalid Aucho. Yanga huwa inachelewa kupata magoli, lakini ukianza ambao nimewataja Yanga inakuwa na moto sana na wanapachika mabao mengi zaidi. Utofauti upo kwenye aina ya uchezaji. Kwa kiasi kikubwa Duke Abuya huwezi kusema ni kiungo ambaye anaweza kusit kama namba 6, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusaidia eneo hilo, kwa sababu ana energy ya kuzunguka eneo kubwa la uwanja. Anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa pale mpira ulipo, iwe kwa kusupport ama kwa kwenda kukaba. Ni mchezaji ambaye anatimiza majukumu sana uwanjani. Tofauti na Aucho ni sita kwenye base, yani yeye ni base, atoki pale kwamba ni ana eneo dogo sana la kuzunguka. Labda timu pinzani iwe dhaifu kwa kiasi kikubwa sana, na yeye huwa ana uwezo wa kutoka kwenda kwenye eneo la pili, kwa sababu hakuna athari kubwa ambayo wao wanaipata. Lakini kwa Duke Abuya na Mudathir ni wachezaji ambao kiuchezaji wanaelekeana, kwa sababu ni box to box. Kwa hiyo mmoja akicheza mbele ya mwingine, Mudathir atacheza kwa kuweka pressure juu. Mpira ukipita Duke Abuya yupo kusawazisha yale makosa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanacheza kwa kuhamahama kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana ukitazama hata hitmap ya Duke Abuya hutoona kacheza sana kwenye eneo la yeye kama namba 6 kwenye ile base ya mbele ya ma center back. Utaona kagusa eneo kubwa sana la uwanja, kwa sababu ndio asili ya uchezaji wake. Kwa hiyo kwa timu ambazo haziwezi kutumia udhaifu huo,
Yanga inakuwa na wachezaji wengi sana kwenye eneo la pili la uwanja. Umemzungumza Mudathir, umemzungumza Duka Buya mwenyewe. Kuna wakati unamkuta yuko mbele zaidi ya Dube na Clement Mzize, Duka Buya. Yaani unamkuta kipa ndo kishadaka yeye kashafika. Yuko hapo. Lakini kwenye karatasi yeye ni mchezaji ambaye anapaswa kucheza kama eneo la ulinzi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri ni aina ya majukumu ambayo Hamdi Mludi ameagawa kwa wachezaji wake, lakini pia aina ya wapinzani ambao wanakutana nao moja kwa moja inawafanya Yanga kuwa comfortable kwenye kucheza mpira. Okay. Na katika mchezo wa jana ambao tukitazama tumeanza kuzungumza kiwango cha wananchi Yanga, lakini magoli ambayo yalikuwa yamefungwa na kiwango cha mlinda mlango wa kimataifa kutoka Nigeria, mchezaji wa zamani wa Tabora United, John Noble, magoli ambayo yamefungwa jana. Goli la 3, goli ambalo pengine kama lile watu wa mchezoni Fountain Gate, lile goli la kwanza la Clement Mzize, na lile la pili. Of course nilipenda reaction ya Robert Matano. Nilipenda sana kufanya mabadiliko kuingia Parapanda na kutoka John Noble, kwa sababu kwa situation kama ile kwa golikipa kurudi mchezoni ilikuwa ngumu sana. Inawezekana angefanya tena makosa mengine ambayo yakapelekea pia kuijaribu timu yake. Hivi hapo Hamisa, kwa makosa kama yale golikipa kurudi mchezoni au wenzake wale 10 walikuwa cheza ndani kurudi mchezoni, kwa sababu yeye amefanya makosa. Unajua unaweza ukaziba timu kafunga magoli 5. Weakness ya timu nzima. Mwalimu anaamua tukumpumzisha goalkeeper kwa maana amesharuhusu magoli 4. Kwa hiyo hata yani kuna ile sasa unaona kama umezoea tu ikipigwa himo. Njoo upumzike aingie mwingine. Lakini kama goalkeeper unafanya makosa wakati timu haikuwa na yani hakuna pressing ya aina yoyote kutoka kwa opponent. Unazalisha wewe kama wewe goalkeeper makosa. Sasa unajua mkiwa mnacheza ndio maana inaitwa team. Lazima pia kuwe kuna communication nzuri baina yako wewe goalkeeper, sababu wewe ndio unaufesi uwanja mzima na wachezaji wenzako. Jaribu kufikiri the way ambapo Fountain walizuia vizuri wakati kabla hawajaruhusu hilo goli, alafu angalia reaction ya wachezaji wa Fountain baada ya golikipa kuruhusu goli, plus reaction yao baada ya kuruhusu goli la pili. Ina maana kwamba ingefikia sasa sehemu hao wachezaji kutokana na mazingira ambavyo yalikuwa, ina maana hawakuwa na maelewano tena baada ya pale, kwamba sisi tunajitahidi huku juu alafu wewe golikipa baadaye unakuja unaruhusu. Na kibaya zaidi kwa Fountain ni kwamba timu yao huwa wanagawana majukumu ya kwamba wewe utachoma leo, huyu atachoma kesho kutwa. Ni mfululizo wa makosa, kwa sababu unajua kuna magoli ambayo unafungwa kutokana na makosa ya kimuundo ya timu nzima. Sasa hiyo ni mwalimu mwenyewe ndo ataulizwa. Lakini pale ambapo unafungwa magoli kutokana na makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kuna press conference moja nilimsikia Robert Matano akisema kwamba kwa sababu ni Tanzania sitaweza kusema kwa nini mabeki wangu huwa, kwa nini tuna concede sana penalty. Yaani kuna wakati wanafanya makosa ambayo ukiwa mwalimu ambaye una roho ndogo, unaweza ukawaambia viongozi, jamani CEO njoo timu yenu hii hapa, mimi naondoka. Kwa sababu jaribu kwa mfano mechi dhidi ya Mashujaa. Ile mechi wa goli la kwanza ambalo walifungwa ilikuwa la mkwaju wa penalty. Yaani unaweza kujiuliza, ilipigwa through pass ndani. Mlinzi akaiona, akawa kabisa ameshaugadi mpira. Mtu anatoka nyuma yake, anakuja anamzunguka, anachukua mpira alafu anamvuta anadondoka. Sasa unajiuliza basi kama mpira ulikuwa mgumu kwa nini usingeutoa nje? The same kwa mechi ilikuwa ni dhidi ya Kagera. Mechi dhidi ya Kagera. Magoli mawili ya penalty. Moja. Walikosa penalty mwishoni sana Kagera Sugar. Na hiyo mechi ilisha ambayo ilifanyika Kagera. Moja. Mechi ya pili ambayo ya pili ya Kagera kule. Mechi ya pili Kagera anashinda 3. Magoli mawili ambayo alifunga Peter Loss. Fountain Gate. Ya Fountain ndio. Moja. Hapana, 3-1 alifunga Peter Loss penalty 2. Penalty ya kwanza alishika Kashiga, penalty ya pili alishika Laurian Makame, 3-1. Magoli. Yaani mpira imepigwa cross ndani, mtu anashika na mkono. Defender. Yes, sasa unajiuliza kwa makosa ambayo anafanya, of course kwenye football ipo hivyo. Ukiwa na mfululizo wa kufanya makosa, kile kitu ni ngumu sana kutoka kwenye kichwa chako. Maana itafikia sehemu utacheza vizuri, ila kuna wakati utakuja kufanya makosa. The same ukiwa unafanya vizuri. Kuna wakati yani ile momentum inakuwa inaendelea. Hata usipocheza vizuri kwa sababu si tayari ile momentum ya ushindi unayo, utashinda. Ndio maana hata Young Africans unaona kuna wakati watacheza si kwenye kiwango chao, lakini watashinda kwa sababu tayari ile momentum wako nayo. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea jana binafsi akijanishangaza sana, na niliamini kwenye moja ya magoli ambayo Fountain watafungwa yatatokana na makosa ya mchezaji mmoja
moja na kilichotokea, kwa sababu si mfululizo wa makosa wamekuwa nayo. Kwa hiyo kwa hali ambayo wako nayo Fountain, timu ya pili kwa kuruhusu magoli mengi nyuma ya Ken Godi si hali nzuri kiukweli. Alafu bad enough ni kwamba nyuma walikuwa wanafunga magoli, ndio maana hata walikuwa wakiruhusu ilikuwa kuna wakati haina shida. Kipindi cha Mohamed Muya. Yeah, kipindi cha Mohamed wanafunga na wao wanafungwa. Sasa hali walionayo, lakini sasa hivi ni kwamba wanafungwa, hawafungi magoli pia. Hata yale magoli washambuliaji magoli kina William Ediga, kina Salum Kiimbo, magoli yamepungua kwenye miguu yao. Kwa hiyo kwa hali ambayo wako nayo, angalia michezo ambayo wamebakiza, wana possibility ya ushindi. Kama kufunga magoli hawafungi, then wanaruhusu magoli, na maana ni wewe mpinzani tu namna ambavyo utaweza kucapitalize makosa wanayoyafanya. Kwa hiyo wana possibility kubwa sana kuwa kwenye nafasi ngumu, hasa nafasi ya kucheza playoff kama watakuwa wanaendelea na hii performance. John Noble. Natamani sana kuyaona magoli ya jana ambayo yamefungwa Fountain Gate, lile la kwanza, ili goli la pili, mpira wa adhabu ambao alipiga K Stefani, ili goli la pili. Na ulama bwana, magoli kipa huwa wanafundishwa. Unaambiwa touchline ni mlinzi wa pili. Yes. Yaani hakikisha kwa reaction yake, yani baada ya kuona, sababu cha kwanza alichokosea ni touch ya kwanza. First touch ilikuwa mbaya, mpira ukaenda mbali na miguu yake. Angalia body language yake, yani mwili alishaugeuza kwenda ndani ya uwanja. It means kwamba turudie tuone ule mpira alivyofuata nje ya 18. Huwa amecontrol. Touch ya kwanza alikosea. Ambacho alitakuwa kukifanya, ule mpira alitakuwa utoe nje. Whether atautoa huko kwenye byline au atautoa kwenye touchline. Lakini angalia jinsi alivyogeuza mwili wake. Angalia touch ya kwanza anaenda ndani. Means kwamba unajua hapo Dube akugusa mpira. Ni goalkeeper mwenyewe amepasia mpira kwa Azizi. Katoa assist. Yes, sasa inakuonesha kwamba unajiuliza kwa nini unapasia mpira ndani eneo ambalo tayari umeshakosea, plus ukiangalia hata kwa sababu mnafanya build up, means kwamba ule mpira kama yeye ndio ametoa assist kwa yeye ndio ametoa assist. Yani Dube hajaugusa, Dube amepiga pressure, yeye ndo akaupasia ule mpira kwa Ki. Alafu angalia walinzi wake walishatanua pembeni, viungo walisogea juu, mnafanya build up, anayekuja nyuma anafanya run ni Stefan Aziz, anakutana na mpira anafunga. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini mpira basi akuutoa nje baada ya kuona tayari ameshakosea touch yake ya kwanza. Assist nzuri kweli. Assist. Ile ndio goli la pili, lakini kuna goli la kwanza. Mpira umepigwa, unaweza kusema hiyo hapo. Yes. Jitihada zilikuwepo wakati mpira kwanza uliguswa na Shiga. Mpira umeguswa na Dube. Kichwa alivyo free kick. Aliuparaza kidogo. Yes. Sio Shiga amegusa. Ni Prince Dube wakati anageuka aliugusa ule mpira kwa kichwa. Kipa akaenda, lengo nafikiri ni kupozesha kwanza ili akamate ule mpira. John Noble. Lakini namna mpira ulivyoweza kudunda kwenye ile eneo ukaweza kutoa assist nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi kikubwa nafikiri ni kipa ambaye kuna makosa yani kuna kosa likifanyika kidedea, mnajua kabisa kwamba uwezo wa kidedea kwenye mpira kama huu ni kufanya hivi, lakini likitokea kosa ambalo linakwenda kuwa vice versa, wengine wote watakuonyesha kidole wewe kwamba Idi, mara zote pengine kwenye training, kwa sababu mnafundishwa, kwa sababu kuna mipira ya ghafla, mpira unaweza ukadunda, kwa sababu mpira kama kama utadunda kidogo unaingiaje, kuna kasi ya mpira ikija, kuna direction ambayo mpira unabadilika, mwili unafanyeje, kuna kila kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo nafikiri maneno ambayo kazungumza Robert Matano kwenye mahojiano yanaakisi kwamba Noble ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho amekifanya. Hasa goli la kwanza unaweza kusema mpira ulidunda, yani kukawa na justification. Lakini kwenye bao la pili umetoka kipa, unajua nimeacha lango liko wazi, unatoka unakwenda pembeni, umepasiwa mpira, unarudisha ndani. Ndicho kitu ambacho nafikiri kikaenda kupiga mstari mwekundu kabisa kwenye benchi la ufundi kwamba hapa sasa tulipofika hastahili kuendelea na mchezo. Unarudisha mpira ndani katika eneo ambalo unaweza ukatoa, wengine wote wakarejea, mkajipanga kwa ajili ya kuzuia tena. Ulikuwa na haja gani kupeleka mpira katika mguu wako dhaifu? Kwa sababu Noble mguu wake wenye nguvu ni wa kulia, sio wa kushoto. Ameleta mpira ndani katika nafasi ambayo first touch ilikuwa mbaya. First touch ambayo ilishindwa yeye sasa kwenda kuwahi ule mpira, kwa sababu kulikuwa na pressure tayari kutoka kwa Prince Dube na wakafungwa bao la pili. Kwa hiyo nafikiri ni makosa ambayo kwa kipa aina ya John Noble, kwa kipa ambaye Fountain Gate wamekulipia kibali cha kufanya kazi,
kwa kipa ambaye unatazamwa kama kioo na makipa wengine kwa sababu ukitaja daraja la John Noble unakwenda kumweka juu kama ni kati ya makipa ambao wametoka kwenye taifa ambalo Super Eagles, Enyimba ni kati ya timu ambazo zina historia kubwa na soka la Afrika. Kwa kivyote vile utakwenda kumtazama kama kioo. Imagine mchezaji kama Parapanda anamtazama John Noble, yani kajifunza kitu gani? Yani kwamba ile kuna mchezaji yuko proud kwamba inawezekana kina Msheri wako proud sana kuwa na Djigui Diarra kwamba tunaye Diarra hapa ambaye akipewa pressure mtu anakuja anaweza akapiga pasi hivi, anaweza kafanya hivi, mpira ukipigwa hivi catching yake iko hivi. Pale kwa Parapanda kipa mwingine namba 3 unakwenda kujifunza kitu gani kwa kipa ambaye amekuwa na series ya makosa mengi, sio mchezo mmoja pekee, amekuwa na series ya makosa ambayo Fountain Gate wamekuwa wakiruhusu mabao, pengine unaweza kusema bora basi wachezaji waingie 10 pale kusiwe na mtu. Yes. Na hata wakati anatoka Tabora kulikuwa na makosa namna kwa ile binafsi kwa upande wake. Yaani goalkeeper ambaye amekuwa na makosa individual kama yeye. Ya namna ile toka yuko Tabora. Kwa hiyo ni kama unasema ni mfululizo wa makosa ambayo na kingine ulamani kwamba unajua kuna wakati unabidi ujue ubora wako na madhaifu yako. Si kila goalkeeper ni ball playing goalkeeper. Si kila goalkeeper. Yaani si kila goalkeeper anaweza akacheza kama Diarra jinsi ambavyo ipo comfortable. Mwangalie Diarra kuna wakati anakuwa na mpira mguuni mpaka mtu anafika alafu anautoa au anaweza kauchipu akasogea. Yaani ni ubora wake. Anajua kwamba hii hatari hapa. Anajua. Sasa si kila goalkeeper ni ball playing. Ukiangalia the way ambavyo yani jinsi ambavyo tu John Noble amepoteza ule mpira inakupa kabisa picha kwamba usi goalkeeper ambaye ni ball playing. Basi kwa nini ile usinge wakati unapokea mpira umeweka mpira unaanzisha kwani usiguse mara moja usogeze juu? Kwani unataka uanze kucheza? Yani kwani unafanya kitu zaidi ya eneo ambalo si la ubora wako? Kwa hiyo unaona kwa makosa ambayo ameyafanya leo wenzake wamefanya vizuri, yeye kafanya vibaya. Tayari na hata si kwa Fountain tu. Nakwambia Ulama hata ingekuwa ni Yanga umeruhusu magoli mawili ya namna ile yanatokana na makosa ya mtu mmoja kwa ngumu sana kurudi mchezoni. Lazima umtoe. Lazima ufanye mabadiliko. Na nitamani sana kumsikia Robert Matano wakati anazungumza jana baada ya mechi sana. Huwa wanasema Waswahili matatizo kwao ni sifa. Anasema Waswahili matatizo kwao ni sifa. Kwenye mechi umezungumza mechi na Mashujaa. Shafik Batambuze ndo aliyesababisha penalty, alimvuta mtu. Nasema hivyo kwa sababu inawezekana mimi nimeumwa, Hamisa akasema je niona mimi niliumwa wewe. Yaani matatizo kwetu ni sifa. Yaani matatizo kwa hiyo John Noble kaonea gere wengine au wanaoneana gere wachezaji wa Fountain Gate kufanya makosa. Kwamba leo Kiimbwa ngoja. Kiimbwa sijafunga kule. Subiri huko. Inawezekana si dhamira lakini namna ambavyo timu imekosa, kwa sababu wakati mwingine ni hamasa. Tunakuja kuzungumza Fountain Gate kwenye mzunguko wa pili ameshinda mechi 2. Amemfunga KMC, kamfunga na Tanzania Prisons. Michezo mingine ni either sare ama timu ipoteze. Kwa hiyo unaona kabisa kumekuwa na makosa mengi sana ambayo yanafanyika hata kwenye hizo mechi ambazo wameshinda. Dhidi ya Tanzania Prisons walifunga goli la ajabu sana dhidi ya Fountain Gate. Wa KMC hapa walishinda 2-0 nafikiri ndio mechi ambayo hawakuconcede. Lakini ni timu ambayo imekuwa na makosa mengi sana kwenye namna ambavyo wanacheza. Sawa, ni mechi hiyo ya Yanga dhidi ya Fountain Gate. Jinsi ambavyo vijana wa Matano ambao wako katika mtihani mzito, alama 29 hivi sasa, wenzao wanapakimbia kule kwenye danger zone, lakini wao ndio ambao wanakwenda kule kwenye danger zone. Tunakwenda kuangalia kuhusiana na mechi nyingine. Coastal Union ya Tanga imeshusha daraja Ken Gold, wazee wa Chunya hawa kutoka kule Mbeya kwa kuwafunga mabao 2-1. Magoli ya Coastal Union katika mchezo huo yalifungwa na Bakari Msimu na Amara Bagayoko, wakati lile la kufutia machozi la Ken Gold liliwekwa kambani na Sadala Lipangile. Matokeo hayo yameifanya Ken Gold kushuka daraja ikiwa imesalia mizunguko 3 ya ligi kuu kumalizika. Coastal Union imepanda mpaka nafasi ya 8 ikifikisha alama 31. Ken Gold nasema Mamba akikungangania bwana anaondoka na wewe. Wamepambana sana Ken Gold. Wazao Makarasha. Wazao Makarasha.
wamemaliza mzunguko wa kwanza wakiwa na pointi 6. Katika michezo 15 unavuna pointi 6. Na wanasema watu wanakuambia ukianguka wanakuambia usiangalie ulipoangukia, ulipojikwaa ni wapi. Ken Gold walijikwaa wapi? Nafikiri namna ambavyo msimu aliuanza, ni timu ambayo ilikuwa na ugeni kwa kiasi kikubwa sana na kitu gani ambacho wanakwenda kukutana nacho kwenye ligi kuu. Ndio maana umekuja kuona pengine waliamini kwamba kukosa wachezaji wenye uzoefu mkubwa na eneo husika itakuwa limechangia wao kuweza kufanya vibaya kwenye mzunguko wa kwanza. Ndio maana dirisha dogo lilipofunguliwa tuliona wamefanya usajili wa jumla na kwa mkopo wa wachezaji wengi sana ambao wamecheza ligi kuu, wana uzoefu na ligi kuu. Lakini kwa performance ile ya mzunguko wa kwanza, kila mtu alikuwa anasubiri kuona Ken Gold watakwenda kufanya kitu gani, kwa sababu kuvuna pointi 6 kwenye michezo 15 manake umeshinda michezo miwili pekee kwa ndio wastani huo, au umetoa sare 6. Ni kitu ambacho kukioverturn unatakiwa uwe na usahihi wa 100% kwenye mzunguko wa pili. Kwenye mzunguko wa pili tumeshuhudia performance walau ile performance ambayo unaweza kusema inashawishi kuona kwamba wanataka kutoka kule ambapo wapo. Walirudi wakashinda michezo miwili Walishinda michezo miwili, walishinda mchezo mmoja kwanza wakatoa sare mfululizo, wakaja wakashinda tena. Ni hawakuwa na consistency. Kuna kipindi kilipita michezo 4 hawakupoteza. Walishinda wakatoa sare 3 mfululizo. Kwa hiyo nafikiri walikosa mguu mzuri wa kuanzia katika wakati ambao wanajipanga sana kutambua kwamba hatupaswi kuwa hivi, ili kwa tayari imekwisha chelewa. Yani mimi wasiwasi wangu ni pointi 6 zile kwenye mzunguko wa kwanza. Mechi 15 unavuna pointi 6. Ndicho kitu ambacho nafikiri kilifanya wao kushindwa kumudu mikiki. Kikosi Ken Gold wameanza msimu wakiwa na makipa wawili. Yani kile kikosi chote walikuwa na makipa wawili. Ambaye kwa namba 1 alikuwa namba 1 na namba 2. Castro Mhagama. Yes, Castro Mhagama. Namba 1 na namba 2. Yanatokea labda kipa ameumia, manake timu itabakia na kipa mmoja. Lakini kati ya hao wote wawili ni makipa ambao bado hawana authority. Yani unajua kuna kosa linaweza likafanyika kwa mlinzi, kipa naye anafunga mikono kwamba ndo tayari ishatokea, utafanya nini? Lakini authority ya kuliongoza eneo lako hauna. Kuna mechi unaweza kusema zinakushawishi kuperform kwa sababu ni za kuonekana. Tulishuhudia performance bora sana dhidi ya Yanga katika mchezo ambao ulichezwa Sokoine Mbeya pale. Kila mtu akasema Ken Gold leo pengine ndio ingekuwa turn up ya kuwa na muendelezo kwenye mechi zao. Lakini baada ya performance ile wakaja kufanya vibaya kwenye michezo zaidi ya 4-5 mfululizo na hatimaye kuja kupata ushindi. Kwa hiyo nafikiri ni timu ambayo inatakiwa kufanya kitu cha ziada zaidi. Wamekwisha tambua kwamba ni sehemu gani ambapo wamekosea. Nakumbuka Ihefu msimu wa kwanza walivyoingia wakarudi walipotoka. Yani ilikuwa msimu wa kwanza tu Ihefu kapanda akashuka. Msimu wa pili karejea tena na akaja kujisaisha katika dirisha dogo. Akajisaisha kabisa kwamba na hichi kitu ambacho kakifanya Ken Gold alikifanya Ihefu wakati ule. Alipanda na wachezaji kwa asilimia kubwa ambao katoka nao chini. Wakati Ihefu iko ulimwenguni Yes. Maana sasa hivi haipo. Sasa hivi haipo. Alipopanda msimu wa dirisha dogo lilipofika alikata watu wengi sana, akaondoa, akasajili wachezaji wengine wenye uwezo mkubwa, ndio kipindi kina Loti wakaingia pale lakini walivyoshuka walitumia msimu mmoja pekee kurudi kama Mtibwa hivi. Yani Mtibwa sikashuka msimu uliopita. Inawezekana kwa asilimia 95 msimu ujao Mtibwa yupo ligi kuu. Kwa hiyo kwa Ken Gold nafikiri Mbeya Kwanza nao walikuwa hivyo katika maisha ya namna hiyo. Sasa utofauti, lakini Mbeya Kwanza hawajarudi. Mbeya Kwanza yeye hajarudi. Kwa hiyo tunasubiri kuona. Kakimbia mazima. Kwa hiyo tunamsubiri kuona Ken Gold akiweza ku-maintain hiki kikosi ambacho yuko nacho. Akaenda nacho championship. Lakini ndio kwa kiasi kikubwa timu inashuka, mchezaji ashuki, unajua. Timu inashuka, mchezaji ashuki. Ni proud kwa mchezaji kucheza ligi kuu. Yani mchezaji wa Ken Gold akifuatwa na timu ya ligi kuu pale au inatakiwa tunasema busara mno
na nguvu kuhakikisha ndio tunazungumza hapa. Ihefu walimanage kuwa na kina Rafael Daudi Loti wakiwa championship na wachezaji wengine ambao ni material kabisa ya Premier League. Lakini kwa namna gani unaweza kuwafanya mioyo yao kuwa tulivu ndani ya championship? Hakuna kitu kizuri kama kukubali, unajua yani kwamba tumekubali. Yani ukishakubali, nafsi yako ikishakubali, basi kila kitu kinaenda sawa. Ken Gold wakikubali na wachezaji wake kwamba tumekuja, tumejifunza, kwa sababu hapo ujue na wachezaji wengi ujue ni walioingia kwenye dirisha dogo ni mikataba ya kumaliza msimu ujue. Yani hakuna mikataba mifupi kwamba sisi tunakuja kukusaidia wewe ubaki kusalia ndani ya ligi kuu. Hakuna mchezaji kaiona timu iko nafasi ya mwisho asaini mkataba miaka miwili, asaini mkataba msimu mzima. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa huenda msimu ukimalizika kuna kundi kubwa la wachezaji itabidi ukae nalo chini kuanza kulishawishi tena kwamba tuingie mkataba mwingine ambao ni kuahidi sasa nataka msimu unaofuata 26-27 itakuwa turejee ndani ya ligi kuu. Mchezaji yupo tayari kama utamwaminisha. Kama kuna mchezaji akiona timu inafanya usajili mzuri, anaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kitanishawishi mimi kubaki hapa. Kama Mtibwa baadhi ya wachezaji wamebaki. Mtibwa wamebaki na timu yao kwa 95%. Wachezaji timu iliyoshuka uongozi wamekaa nao wakazungumza, bwana sisi huku sio sehemu yetu ya kukaa. Pengine labda bonus ambazo zipo bwana tutaboresha kwenye maeneo haya, tutaboresha hiki. Kwa hiyo room bado ipo ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huenda Ken Gold nafasi ambayo wameipata wanaweza kuitumia kurekebisha makosa yao. Unajua Ken Gold kinachowakuta ni wamefundishwa discipline au nidhamu ya kucheza ligi kuu. Bila kuwakosea heshima, ila walipanda na kundi kubwa la wachezaji wa championship. Yani championship na ligi kuu ni vitu viwili tofauti. Na inawezekana labda ile performance yao ambayo walikuwa nayo mpaka kuwa mabingwa wa championship ndio ambayo iliwaaminisha kwamba wanaweza wakapambana. Kuna ukitaka kuamini hilo ili ujue kwamba mwalimu alikuwa anafanya kazi yake. Pamoja na kwamba Ken Gold walikuwa wanafungwa, ile alikuwa anacheza vizuri. Unaiona timu ina flow. Alafu angalia ile kama dhidi ya Wananchi Yanga sio goli moja na kuna goli fulani walitaka kufunga mpira ukazunguka kwenye goal line. Angalia jinsi ambavyo kikosi chao kilianza kubadilika baada ya dirisha dogo lile. Walipoingia kina Zawadi Mauya, sijui walipoingia kina Kevin Patrick Ondani. Lakini sasa kitu kingine ambacho kilikuwa cha kushangaza, top scorer wao alikuwa ni Ibrahim Joshua, anaondoka dirisha dogo. Nyinyi mna hali hii. Anaenda na Mungu. Anaondoka dirisha dogo mkiwa mna hali kama hiyo. Kuna yule seka mwingine ameenda Tabora, nani yule? Athmani na aitwa Chobwedo. Ramadhani Chobwedo. Ana upara hivi. Ramadhani Chobwedo. Ni wachezaji wazuri sana walikuwa. Wanaondoka wachezaji kama hao kwa wakati wale baki kina James Msuva. Aina fulani ya wachezaji ambao utegemei kama wanaweza kukupa matokeo. Lakini angalia dirisha dogo, uwepo wa mtu kama Selemani Bwenzi, uwepo wa mtu kama Lasa Kiala, angalau ukaanza kuona timu kuna namna fulani inaanza kucheza hapa kwenye kiungo. Masudi Kabaya akapata msaidizi wake pale, pacha yake pale, ambaye alikuwa ni Zawadi Mauya. Unaiona timu inacheza vizuri. Angalia eneo lao la ulinzi, makosa ambayo walikuwa wanayafanya huko walipocheza Sui Tungu Robert, wana yule beki wao anaitwa Sui Rogers. Angalia ni moja ya defender ambao walikuwa wanafanya makosa mengi sana. Kuna yule ambaye anacheza na Kevin Ondani, mchezaji wa zamani wa Namungo na Kagera Steven Dua. Ndo partnership yao baada ya Yondani kuja, wako anacheza pale yeye na Steven Dua. Angalau kuna kitu fulani ambacho Yondani alienda kukiongeza, the way ambavyo yeye ndo akawa kama ni kocha wa pili sasa ndani ya kiwanja. Anavyowaguide wale wachezaji wengine. Yaani ile international break iliyotokea ndio ilizima ule moto wa Ken Gold. Kuna namna fulani walikuwa wanacheza vizuri. Baada ya kushinda wakaja wakacheza mchezo dhidi ya KMC. Ule mchezo walipaswa kuushinda. Binafsi kwa performance walikuwa nayo wakaja wakadraw. Mechi dhidi ya Tabora wakaja tena wakadraw. Kwa hiyo ile baada ya ile international break ni kama ile kasi walikuwa nayo tena ikashuka sasa. Kwa hiyo kwa hali ambayo wako nayo sasa hivi kiukweli, na hata wachezaji ambao wako nao binafsi ngoja huwa inatokea, lakini huwa ni kwa mara chache sana. Yaani ushuke alafu tena urudi kwa wakati huo. Yes, yani kinachowatokea hawa ndio kama ambacho kinawatokea Southampton. Yaani unapanda ligi kuu alafu na wachezaji wako of course sio wabaya, lakini sasa sio level ya ligi kuu unarudi. Sasa unajiuliza pia hata wakirudi wakifanikiwa kubakiza wachezaji wao itadepend pia na ushindani. Angalia mshindani wa msimu huu wa championship. Unajiuliza kama ni ushindani wa msimu ujao anaweza kutoboa kweli wakarudi. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Ken Gold. Ken Gold
jana mzee wa Kukera nafikiri ndio mechi yake ya kwanza toka amesajiliwa. Amecheza dhidi ya Coastal Union. Super Ben. Na Bernardo wakati anamsajili alikuwa na injury ya muda mrefu. Kwa hiyo unajiuliza kwa nini mmemsajili? Alafu anaondoka yule Ibrahim Joshua. Anakuja Morrison na mdogo wake. Yule mdogo wake alikuwa anacheza timu gani? Efua. Efua nani? Efua nani sio jina lake mdogo wake. Alikuwa anacheza. Kweli. Alikuwa anacheza timu gani? Yaani umsajili sio kwenye Makarasha. Walimtambulisha. Makarasha alicheza Makarasha Day, dakika chache pia ambapo. Lakini ndio vitu ambavyo wataenda kujifunza. Ligi kuu imekuwa ni tofauti. Kwa upande wa wagosi wa kaya Coastal Union wenyewe wamekuwa na kiwango kizuri. Toka ameondoka kocha Juma Mambusi, Joseph Lazaro katika bench, wanaijua wenyewe timu yao ya barabara ya ngapi kule, barabara ya 10, wanaijua Coastal Union inataka nini, barabara ya 11. Coastal Union inataka nini, wanataka bao. Toka amekaa pale Joseph Lazaro amepata ushindi dhidi ya Singida Black Stars mechi iliyopita, lakini pia jana kupata ushindi dhidi ya Ken Gold, alama 6 hizo. Kwa hiyo kiwatazama hata kwenye msimamo kama wako safe hivi Hamisa au wanasubiri kupata ushindi mechi moja ili wawe wakati mawasiliano na wale ambao wanakwenda kwenye danger zone. Sio mbaya, ingawa sasa issue ambayo ipo ni kwamba ukiangalia difference ya point kuanzia ambapo kwa sababu wawili wanacheza playoff wana point 27. Afu leo juu yao ni 29. Kwa hiyo angalia 29. Yaani difference ya point ni ndogo sana. Such a way ukipoteza mchezo mmoja walikuwa chini yako wakashinda. Anapanda. Muangalie Fountain Gate alikuwa wapi? Alafu angalia sasa hivi Fountain alipo. Kwa hiyo bado pia na hata Coast waangalie kabla ya kushinda mchezo au kabla ya kushinda mchezo dhidi ya Singida Black Stars walikuwa nafasi gani, alafu angalia sasa hivi ambapo wapo. Kwa hiyo pia nao inawezekana kutokana pia na mechi zilizobakia ya sababu wana mchezo hapo ambao watacheza dhidi ya watacheza na Fountain nyumbani. Kwa hiyo watacheza na Mkokwani. Yes. Kwa hiyo unaweza kuangalia mchezo kama huo, watacheza mchezo dhidi ya Tabora pia wakiwa nyumbani. Ni aina fulani ya michezo ambayo unaweza ukampa ile guarantee ya kukusanya alama pia, kwa sababu pia Tabora nao sasa hivi ile fomu yao walikuwa nayo kama imeshuka. Lakini pia sio kama hapo kwenye safe side kwa idadi ya alama ambazo wamekusanya nazo, wamezikusanya. Ingawa pia nikiwaangalia kuna mabadiliko kidogo ambayo naona kwenye timu yao. Unajua ilifikia sehemu issue kubwa ambayo ilikuwa inawasumbua Coast. Yes, walikuwa wanafungwa, lakini ilikuwa ni timu fulani ambayo walikuwa waruhusu sana magoli. Issue yao ilikuwa ni kwenye eneo la ushambuliaji. Kufunga. Yaani ilikuwa ni timu fulani hivi ambayo ilikuwa inamtegemea zaidi mchezaji mmoja. Yaani Maabadi akiwa na siku mbaya hatufungi magoli. Timu haifungi magoli. Yaani hata idadi ya wachezaji walikuwa wanashambulia nao. Shambulia ni idadi ndogo ya wachezaji, utafunga vipi magoli? Sasa hivi angalau unaona uwepo wa mtu kama Amara Bagayoko, kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye timu, Bakari Msimu. Kwa hiyo hicho akiendelea nacho, yani kwamba hata kama hatutengenezi nafasi nyingi, lakini angalau kwa hizi chache tunazozitengeneza tunacheza as a team, hatumtegemei mchezaji mmoja. Wana nafasi nzuri. Mimi binafsi sitamani kuwaona Coastal Union wakishuka, wala siwatamani kucheza playoff, kucheza playoff. Kwa sababu nikiangalia timu za championship ambazo zinatarajiwa kucheza playoff jinsi ambavyo zipo moto, kuna possibility kubwa sana kwa ambaye atacheza playoff msimu huu ligi kuu akarudi kwa alikotoka. Na pia Coastal Union ni timu fulani ambayo ni kama ni pride ya jiji la Tanga. Pia ni timu ambayo ni ya muda mrefu, ilishaikuwa na mafanikio. Kwa hiyo binafsi natamani wabaki, ila nao wazingatie msimu ujao. Yaani msimu unaofuata kuna baadhi ya hasa timu yao hasa maeneo ya pembeni huko wanapaswa kufanya usajili. Ligi inachangamka sasa hivi. Wachezaji wa mbele kule pembeni. Yes, yani wachezaji wa mbele ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni ya wingers wanapaswa kufanya usajili. Ligi sasa hivi imebadilika. Unamwona Mtibwa paka anashuka. Mtibwa msimu juzi kabla hajashuka msimu jana alikuwa na form mbaya. Akakaa pale paka akacheza playoff akarudi, akabaki. Msimu unaofuata kitu gani kilitokea baada ya pale? Moja kwa moja. Kwa hiyo usipoweka tahadhari. Alafu nakumbuka umenikumbusha kitu, hata wana Lizombe Majimaji. Walikuwa wacheza playoff ya kwanza, hivi dakika za mwisho wachezaji wanaenda kuiokoa. Nasema ikija kitokea wanaondoka mazima. Yaani wanapaswa kufanya alichofanya Tabora. Unaona Tabora msimu jana wamecheza playoff, wakajua makosa yao yalipokuwa, wakayarekebisha. Sasa hivi angalia walipokuwa. Kwa lazima pia wajiangalie. Haya. Ni michezo ya ligi kuu ya NBC, tulikuwa tunaangalia timu ambazo ziko kwenye hatari kule chini. Ken Gold tayari yeye ameshatuacha kule katika ligi kuu, pamoja na kwamba bado michezo mitatu kumalizia ligi kuu ya NBC, lakini hata akishinda michezo yote mitatu alama 16, akishinda michezo mitatu alama 9, maana yake atakuwa na alama 25, alama ambazo wenzake wameshazifikia tayari. Pale anemfuatia ni Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi
Tanzania Prisons nao wako hapo alama 27. Lakini pia Fountain Gate alama 29. Waje wa Kusini na Mungo bwana wamepata ushindi ule, wametoka kule bwana. Wametoka lakini bado lakini kidogo ahueni. Ahueni ipo kubwa sana. Mara baada ya ushindi hata ukimsikiza ulipomsikia Juma Mgunda akizungumza ulikuwa akiwa na tabasamu pana kwa sababu bwana kule kubaya. Alikuwa anaona kabisa hali si hali kwa upande wake. Alichukua timu ikiwa na pointi 12 wakati ule. Pointi 12. Sasa hizi wamefikisha 31. 31. Yes, kwa hiyo nafikiri kapambana sana. Kapambana kuhakikisha timu inafanya vizuri. Nazo ni kati ya timu ambazo zinapambana kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Unaona alama zile zinavyo yani kule kwenye Sangara kuna nafasi ya 13. 27. Prison 27. Kagera Sugar 25. Kwa hiyo yani sasa hivi hawa Juma Kaseja pale nafasi ya 15 alama 9 akishinda michezo mitatu anakuwa na 31. Yes. Alafu dua ziwe nyingi kweli kwa wenzake wa juu pale. Kunuti yani ziwe nyingi sana. Wakati wao unashinda wenzako wagande. Wakati wao unashinda wenzako wagande hapo ambapo hapo. Na kitu kibaya zaidi kwa sasa hivi baada ya Coastal Union kuruhusu bao jana kwenye benchi pale walirusha mikono yani ni kitu kwa sababu kwa sasa hivi timu zinafungana sana point 27 cheki goal difference pale 16 kwa 10. Kuna 30 17 kwa 4, kuna 31, kuna 10, kuna 5. Kwa hiyo saizi kila timu inatazama kwa namna gani wanaweza kufunga bao lakini kutafuta suluhu ya kuruhusu goli. Ndio maana Coast baada ya kufungwa lile goli moja jana kuna namna ambavyo expression ya benchi la ufundi hawakuhitaji kuona wanaruhusu bao kwa sababu thamani ya kuwa na clean sheet kipindi kama hiki ni kubwa kule au kufunga mabao mengi zaidi. Hata kama utaruhusu bao moja basi wewe hakikisha umefunga 3 au 4 ambayo yataweza kama JKT hata kitu chochote. JKT ana sifuri yake pale. Hadaiwi. JKT ni moja ya timu ambazo hizo daraja ya kati, moja ya timu ambazo zinazuia vizuri sana. Pale vizuri sana JKT. Yaani katika timu zote pale ndio kuna goal difference, kuna 0 pale. Yaani ukitoa Yanga, Simba, Azam na Singida, JKT ndio anafuata kwa kuruhusu magoli machache. Ameruhusu magoli machache kuliko hata Tabora United. JKT. Msimamo wa ligi kuu unapendeza sana. Ushindani umekuwa mkubwa sana. Njaa ya kubaki ligi kuu, njaa ya mafanikio kwenye ubingwa, njaa ya wanao kwenye mstari mwekundu ukitazama nao. Kwa kipindi kilichopita tulikuwa tunasema ukifikisha pointi 30 unaweza kuwa salama kubaki ligi kuu kwenye misimu iliyopita. Lakini kwa sasa tunaona ile benchmark inakwenda inasogea kwamba point 30 hazikutoshi wewe kusalia ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana tukafika wakati pointi 40 zinaweza kukufanya wewe uko ligi kuu na baadaye huenda zisitoshe tena. Lakini kwa hapa tulipofika hivi sasa si mbaya, ushindani unaoona kabisa. Zamani mwenye pointi 30 anashangilia kabisa pointi hizi. Lakini mpaka sasa mwenye 31 bado yani 31 ni Coastal Union ambayo yuko nafasi ya 8 na zimesalia mechi 3. Huyu mwenye pointi 27 kazidiwa pointi 4 na mtu ambaye yuko nafasi ya 14 kazidiwa pointi 4 na mtu nafasi ya 8. Kwa kikubwa kwa ni kuona kwa namna gani wanaendelea kushinda mechi zao. Kwa hiyo lile gap lote kwa sasa hivi kwenye hii michezo mitatu inawezekana tukashuhudia ups and downs nyingi kweli kweli, kwamba kuna watu watapoteza, kuna watu watashinda, kuna watu watatoa sare. Uhitaji ni mkubwa sana. Kuna timu pale zipo chini lakini ukitazama fixture yao wana mechi na Yanga, wana mechi na Simba ambazo ukitazama ni timu ambazo zinakwenda kugombania ubingwa. Kivyo vyote hii mechi ni mechi ngumu. Tanzania Prisons ana mechi na game na Yanga, ana mechi na Simba. Mechi ya mwisho. Ken Gold ana mechi na Azam. Ken Gold ana Simba. Kwa Rayo baba Azam. Kwenye vita ya nafasi ya 3 pale yeye na Singida pale. Kwa hiyo unaona kwenye kila eneo
kuna vita yake ya ubingwa ni hawa wawili, kwa sababu Azam walipofungwa na Yanga vita yake ya mbio za ubingwa ikawa imekatishwa pale. Imekatika pale. Timu ambazo ziko safe mpaka sasa hivi tukimzungumzia Tabora, JKT, Dodoma Jiji, JKT, Dodoma, Angalau wanabaki. Hizo timu tatu. Ndio ambazo ziko safe Yes. Hao sasa wanapiga zao juisi tu, kama wanatulia, wanaangalia kwa sababu ukiangalia hata kama kwenye michezo mingine ukijaribu kuangalia performance ya points unaweza kusema walau wao wapo salama, lakini wanaweza kutoka kwenye nafasi ambazo wapo wakashuka kidogo ama wakapanda kidogo. Haya, ni mwenendo wa ligi kuu ya NBC. Tunakwenda kutazama sasa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambayo inatarajiwa kuondoka nchini kesho kuelekea Durban, Afrika Kusini, tayari kwa mchezo wa marudiano wa nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini. Simba ilishinda bao 1-0 nyumbani, hivyo inahitaji sare aina yoyote ili kufuzu finali ya michuano hiyo ya pili kabisa kwa ukubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Jadala mkubwa ni Simba kwenye mipango ya namna gani kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri yoyote ambayo yataifanya kuingia finali. Tayari wana goli moja. Wanaondoka nchini wana goli moja. Kule wanakwenda Durban. Akiba wanayo. Akiba wanayo. Yule hana chochote. Wewe una moja mfukoni. Ni of course ni mchezo ambao ukiwa kama ukimwangalia Fadlu kama wote tulitazama mechi ya Simba, utaona utofauti wa mechi alivyoicheza ile mechi, yani game plan ya mchezo ule na michezo yake mingine yote aliyoicheza msimu yote ya away ya nyumbani aliyocheza ni Amani Stellenbosch mchezo wa kwanza huu. Unajua Fadlu ni mwalimu ambaye ni muumini sana wa possession. Anafundisha possession based football. Yaani anahitaji zaidi, ndio maana unamuona sasa hivi mtu kama Fabrice Ngoma ni mmoja wa wachezaji ambao ni key player sana kwake. Yaani sababu ni mmoja wa wachezaji ambao anadumisha sana ile kucontrol timu au kuipa balance team kwenye eneo la katikati. Sasa sana kwenye kupasiana sana mpira. Ila juzi ukiangalia Simba walipunguza kucheza zaidi kwenye pasi. Wacheza sana direct. Kutokana pia na aina ya mpinzani. Unajua ukiangalia Simba toka ameanza hii kampeni ya Confederation, mpinzani ambaye amekutana naye ambaye ana ladha kama ya Stellenbosch ni mmoja tu, FC Bravo peke yake. Ndio alikuwa ni mchezaji ambaye ni timu ambaye nayo inataka na wenyewe wanataka kucheza mpira. Yes, let's play. Yaani timu ambazo zinacheza mpira, let's play. Ukiangalia wengine kuanzia Ahli Tripoli kaskazini wale wote wale kina cheza wanacheza sana wazao mid block. Kasa na nyuma. Tena wale Al-Masry sio mid block, walikuwa wanacheza chini kabisa, wale walikuwa wanacheza low block wale. Al-Masry sijui ukiangalia wale Ahli Tripoli, Constantine wote wacheza aina moja na nilitegemea pia kumuona Fadlu akibadilisha aina ya mchezo. Sababu ukisema wote mchezo kwa kupossess inakuwa sasa huo sio mchezo wa mtoano. Labda mchezo hivyo kwenye mechi ya makundi na pia huko nyumbani. Kiafrika tunaamini sana ukiwa nyumbani ndio eneo la wewe kuweza kushinda mchezo wako. Kwa hiyo mchezo wa pili sasa, cha kwanza kabisa uliwaona kipindi cha pili namna ambavyo Stellenbosch walibadilika. Hivyo ndivyo ambavyo wataanza mchezo kwenye mchezo unaokuja. Wataanza katika zile dakika 30 za kipindi cha pili walivyocheza ndio watauanza mchezo. Si wako nyuma. Kwani ukae nyuma wakati huo mchezo wa mtoano utafunguka zaidi. Dakika 90 180 mnaenda kumalizia 90 za pili. Kwani ukae nyuma? Haimaanishi kwamba ukiwa huko nyuma muda wote utakuwa unabakiza nyuma mabeki wawili, kiungo mmoja, wengine wote wabakia wachezaji juu. Hapana. Kuna wakati uta maintain angalau, kwa sababu haimaanishi kwamba hata timu ambayo inaenda kucheza kwenye counter attack haimaanishi kwamba muda wote tutakaa nyuma sisi basi tukipata tunabutua mbele. Hapana. Kuna wakati nao watataka kupossess kidogo, wapate kile kitu tunakiita resting possession, kwamba kuzuia kunachosha. Kuna wakati utahitaji kupumua, angalau upige pasi 20 hivyo ili uweze kupumua. Kwa hiyo naamini mpango mkakati wa Fadlu ni kwamba anajua kabisa kwamba Stellenbosch kwenye dakika 30 za mwanzo watawafosi sana Simba, watawalazimisha sana kufanya makosa. Kwa hiyo ataiandaa timu yake au ataplani mpango mkakati wa kwamba iko hizo dakika tukawazuie kwenye maeneo ambayo wao ni bora. Kwa nini? Wao ni bora sana kwenye maeneo ya pembeni. Angalia wale wingers wao. Kuna yule mmoja alimpa kazi sana Shomari Kapombe. Wakati ambapo Shomari alikuwa anapanda, yeye anapokea mipira nyuma yake. Yes, kwa hiyo kwa nini sasa tuendelee kushambulia? Sababu mi plani
ya ukimwangalia ya mwalimu wa Simba anahitaji zaidi timu yake icheze, wale winga wasogea hapa katikati, yani awe na namba 10 watatu nyuma mshambuliaji, mabeki wake wa pembeni wasogee. Sasa ukishacheza hivyo, then mpinzani wako ana wachezaji wa pembeni ambao ni hatari, obvious utakonsidi au utasababisha hatari. Kwa hiyo kwa hizi dakika tumeze kwanza mashambulizi, na hicho ni kitu ambacho Fadlu amekuja kukibadilisha Simba. Simba sasa hivi imekuwa ni timu ambayo ukiwafunga, nimeona Simba msimu ameruhusu goli linalotokana na makosa ya kimuundo moja tu dhidi ya Azam, goli la Zidane Sereri. Ile ndio goli pekee pasi ya Fraser. Sababu pale walikuwa kwenye wanasema nyuma ya migongo ya wachezaji wa Simba. Lile lilitokana na makosa ya kimuundo. Ila mengine yote ambao wanafungwa. Yaani kwamba walitoka wote wakasahau. Na ukiangalia walikuwa wakati wanafunga ile goli walikuwa kwenye shape yao kabisa ya 4-2-3-1. Lakini angalia mpira ambapo umepigwa, alafu angalia wana movement ya Zidane. Lile linatokana na makosa ya kimuundo. Ila mengine mengi ni ukuta Chemaloni amefanya makosa, mara Abdulrazak Hamza amejifunga. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo wakiamua kusit in, yani kukaa kwenye ile settled defense, tunaamua kuzuia labda kwenye low block, kwenye mid block fulani, njooni mtufungue. Ni ngumu sana kuwafungua, na kwa sababu tayari mpinzani wako atakuwa anazuia na wachezaji wengi, lazima nawe uongeze namba ili uweze kumatch ile namba ya wanavyozuia. Kwa hiyo obvious nyuma utaacha nafasi, ni riski kwenye mpira. Mimi hapo hivi umezungumzia kuhusiana na ile low block au mid block ambayo timu za kaskazini zinacheza sana. Mwalimu Fadlu na Robertinho Oliveira ambaye aliondoka, alikuwa na sifa sana ya kucheza mid block wakati anacheza away. Tulishuhudia hata Simba na Wydad katika mchezo wa robo finali alicheza, walisema ile low block na mid block zote nafikiri alicheza, alimaliza. Simba kwa concede goli moja. Fadlu tumeshamtazama katika mechi za kujilinda namna hiyo za away. Ni mchezo upi ambao pengine amecheza mid block au low block Simba ikawalipa? Okay, kwanza karibu michezo yote ambayo Simba amecheza away msimu wamecheza kwenye mid block mingi. Na pia kwenye mid block ambao wanacheza na depend. Kuna wakati mpinzani atakuwa anakuja na kasi ya mashambulizi inaongezeka, watarudi nyuma na imewalipa. Isipokuwa tu ni kwamba wachezaji mmoja ndio wamefanya makosa. Kwa hiyo kama mwalimu, kwa sababu tayari game plan yake ni kucheza kwenye mid block, imemlipa. Kwa mfano, mchezo dhidi ya CS Constantine alicheza kwenye mid block. Magoli yaliyofungwa, makosa ya mchezaji mmoja. Abdulrazak kajifunga, Chefo ndo Maloni, mpira wa kwanza ameupoteza, mtu anakuja anafunga. Mchezo dhidi ya FC Bravos hivyo pia. Goli latokana makosa ya nani? Ya Chefo ndo Maloni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu akistiki kwenye plani hiyo, then akawaambia wachezaji wake tupunguze makosa kwenye eneo letu la ulinzi. Kuna namna fulani itawalipa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo wamecheza hawajafungwa wale magoli ambayo yanatokana na wao kucheza kwenye block ya namna hiyo, na hiyo itawapa nafasi pia, kwa sababu wapinzani watakapokuwa wanashambulia na idadi kubwa, nyuma watakuwa naacha magepu. Simba na wachezaji wenye kasi kwenye maeneo ya pembeni, wana Elim Panzo, Kibisawala, wana Kibu Dennis Prosper, wataweza utilize hayo maeneo ya pembeni. Na kuna wakati pia wanaweza kaamua sasa, okay, wacha tuposesi, sababu pia ni tunasema njia nzuri ya kupoteza muda ni kuposesi mpira, na Simba ana uwezo pia kuposesi mpira. Wana uwezo kuposesi mpira, kitu ambacho kiliwafanya, yani mwalimu Fadlu aliwasoma, au naweza ngasema video analyst wa Simba alifanya kazi nzuri sana. Aliwasoma wale Stellenbosch. Kwa nini Fadlu hakuweza kuposesi kwenye ule mchezo? Ukiangalia Stellenbosch hasa kipindi cha pili, walikuwa wanaonyesha ni timu ambayo wanaweza kucheza kwenye maeneo finyu. Yaani mtu anaweza kapokea pasi katikati ya watu wawili, akatani akatoa pasi akasogea. Ukishacheza na timu za namna hiyo, ukitaka kuposesi, watakupigia pressure kwa sababu wanajua kukaa kwenye njia za pasi. Kwa hiyo tuondoe hiyo athari, tucheze zaidi kwenye mipira mirefu, tucheze zaidi kwenye transitions. Tukiwapoka mipira, tunamwangalia nani yuko pembeni, tunapeleka mipira. Lakini kwa namna ambavyo nimeona Simba wakicheza, kwa namna ambavyo nimeona Stellenbosch wakicheza, ingekuwa mchezo umeisha kwa sare basi 0-0 au Stellenbosch alipata goli, kwa namna fulani ambavyo ningeuona mchezo ni mgumu sana kwa Simba. Lakini kwa namna ambavyo Simba wanacheza, natamani nione Stellenbosch kuwa timu ya kwanza kuwafunga Simba kutokana na namna ambavyo wanacheza, yani kuwalazimisha Simba kufanya makosa ya kimuundo ili waweze kuwafunga. Natamani nione wakifanya hivyo, lakini niliwaona wakishambulia. Ni timu fulani hivi ambayo wana pia wakati mwingine wanakaa wachezaji watatu nyuma na watatu wanakuwa mbele zaidi. Hii ni mechi ya marudiano kwa kutumia wachezaji wenye kasi, kina Elim Panzu, Kibu Dennis Prosper. Unaona Fadlu akianza na unasema ile mipira mirefu, la sio kukaa sana na mpira kama ambavyo Simba imekuwa ikizoea kucheza, ili kuweza kupata faida ya haraka ya ugenini. Nafikiri anacheza dhidi ya timu ambayo
hata yeye mwenyewe alijinasibu kwamba anaifahamu kama kiganja chake cha mkono. Kwa sababu ameshacheza dhidi yao na pengine inakuwa rahisi kwake kufuatilia soka la nchini kwao, kuona nini ambacho kinaendelea huko. Kwa hiyo alijinasibu hivyo kwamba anacheza dhidi ya timu ambayo anafahamu namna ambavyo wanacheza na namna gani timu yake itapaswa kufanya. Hiyo ndio advantage kubwa ambayo Simba walikuwa nayo kwenye mchezo wa kwanza, kwamba wanaye mtu ambaye anawafahamu wapinzani wake kwa kiasi kikubwa, na solution ya wao kupata matokeo mazuri inatokana na mpango kazi ambao yuko nao. Kila mmoja aliona namna gani ambavyo timu ilikuwa inacheza. Pasi za haraka, kuweka mipira kwenye njia wakitumia kasi ya wachezaji wa pembeni. Umemzungumza Kibu, umemzungumza Elim Panzu, lakini pia hata namna ambavyo Jean Shalau alikuwa akicheza. Hakuwa more advanced kucheza nyuma ya Mukwala. Mukwala kuna kipindi alikuwa lonely sana. Kwa sababu ilikuwa ni mpango kazi ambao pengine aliamini kuwa na mchezaji ambaye kutakuwa na nafasi kubwa sana katikati mwa uwanja kati ya Ngoma na Kagoma. Au akicheza mbele zaidi, hii space inaweza kuwapa shida sana hawa wachezaji wawili. Au mipira mingi kaiomba akiwa anatazamana na Kagoma ama na Ngoma, yani yupo kwenye phase yake yeye kuliko upande wa pili. Na baada ya hapo atampunguza mchezaji wa kwanza, atampunguza mchezaji wa pili, ataweka pasi kwenye njia, ndio timu itaanza kuflow kutokana na flow ya pembeni. Sasa kama ni kasi ama wata slow down game. Kuna kipindi tulikuwa tunaona namna ambavyo wana rotate wachezaji. Kapombe ameshenga kwenye box zaidi ya mara 3 kama namba 9. Anaingia kwenda kuattack. Yote hiyo ni kujaribu kutafuta solution ya namna gani wanapata matokeo chanya. Lakini kikubwa ambacho kina faida kwa upande wao, Simba inakwenda kwenye mchezo wa pili wakiwa tayari na ushindi, pasina kujali ni idadi gani ya mabao ambao wamefunga. Tayari faida ipo upande wao. Ni kwa namna gani wanakwenda ku-execute sasa mpango kazi wa mwisho. Tumezungumza namna ambavyo Simba akacheza away, amecheza mechi ngumu dhidi ya Ahli Tripoli. Pengine ni kati ya mechi ambazo binafsi nilizitazama kwa umakini zaidi, namna gani ambavyo timu inaweza kupata matokeo mazuri Libya, na mechi ikaenda kumalizika kwa suluhu. Katika mechi ambayo nafikiri hakuna mechi ambayo wachezaji wa Simba walipambana, ulama unasema mid block. Pengine kwenye mechi kama ile ni kati ya mechi ambazo ulikuwa ukitazama mchezaji ambaye ameperform under 6 haumuoni. Wote 6 ya 10 haumuoni. Wote ulikuwa unaona 7 ya 10 mpaka kwenye 9, kwa sababu namna timu ilivyozuia ilikuwa ni superb. Na namna ambavyo timu ilikuwa inakwenda kushambulia ilikuwa ni superb. Namna ambavyo kila kitu kilifanyika ilikuwa ni superb. Kwa hiyo pengine atawakumbusha wachezaji wake namna gani ambavyo wanapaswa kufanya, kwa sababu ni wachezaji ambao wana experience kubwa. Timu ina mchanganyiko wa wachezaji ambao wamekwisha cheza mpaka finali. Unamzungumza Ngoma, Kamara kasha cheza nusu finali akiwa na Horoya. Kwa hiyo unayo krimu ya wachezaji ambao wanahitaji mafanikio, unayo krimu ya wachezaji ambao wamefanikiwa kwenye michuano hii na wana historia kubwa. Unalo benchi la ufundi ambalo kila detail ndogo ndogo ya timu pinzani iwe ya klabu yao wanaijua, na huenda wakapata pa kuanzia, kwa sababu hata Stellenbosch unasema kwenye kupossess mpira si timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kupossess mpira ukiwa kwao. Ni timu ambayo wanafungwa kwenye mechi na Berkane kama ni timu ambayo wakiwa na mpira, licha ya kuwa na wachezaji, mimi ndo timu ambayo imenishangaza sana. Stellenbosch wana wachezaji wengi sana upande wa pili mwa uwanja. Wakati wanacheza kwenye hatua ya makundi, namna ambavyo timu pinzani itaanzisha mpira kwenye eneo lao, walau kuna timu ambazo zinakuwa na nidhamu kwamba kuwe na mtu mmoja au wawili ambao wanaweza kuweka pressure kule juu, ili mpira ukitoka kule kuja huku
tuwe na idadi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupokea na initiate mashambulizi. Lakini kwao hawaoni hatari kuwa na wachezaji mpaka 4 kwenye eneo la pili la uwanja wakiwa wanakaba. Kuna situations nyingi sana ambazo Simba walikutana nazo baada ya wapinzani kusogea kwa kiasi kikubwa, wakakutana na space kubwa mara nyingi, lakini wakashindwa kutumia hizo nafasi. Kwa hiyo kwa kiasi naamini Fadlu Davids anayo faida, licha ya kuwafahamu yuko na kundi la wachezaji ambao kimbinu wanaweza kufanya kitu cha utofauti kwenye michezo ambayo wanacheza. Wamekwisha cheza Kaskazini, wamekwisha cheza Afrika ya Kati, wamekwisha cheza dhidi ya timu za Kusini. Kwa hiyo naamini hii ni mechi ambayo kama wao watapunguza hiyo pressure, wanaweza kupata kitu chenye faida zaidi, kwa sababu Hamisa amezungumza, Stellenbosch wanaweza kukopi na kupesti performance ya kipindi cha pili dakika 30 za mwisho, kwamba tujaribu kuweka pressure, tusawazishe bao ambalo tulifungwa kule, kuweka level aggregate, kisha tuone kitu gani kitafuata, na pengine ndio huenda ikawa hatari zaidi kwao, kwa sababu itabidi wa force mashambulizi, watoke kwa idadi kubwa, wasogee upande wa pili. Simba ina wachezaji wengi wenye uwezo wa kutumia counter attack. Umemzungumza Mpanzu, Jean Sharaua mwenyewe, Kibu Dennis, kina Kibu. Kuna bao lilifungwa dhidi ya Sfaxien kwa mpira mmoja kutoka kwenye safu ya ulinzi, Shemaloni alipiga, Ateba akataka control, akau misplace, lakini Awa akapita akaenda ka score. Unaona ni kwa namna gani ambavyo timu inaweza ikacheza hata kama kuna idadi kubwa ya wachezaji. Na kuna vitu viwili ambavyo nataka nizungumzie mchezo wa Simba. Kwanza kuumia kwa Sheikh Malone, Shamu Karabwa pamoja na Jean Sharaua. Kwanza kwenye safu ya ulinzi, nani anaweza kama mbadala kama endapo hawatakuwa fit kucheza kule Afrika Kusini? Lakini pia mechi ambayo ilimalizika hapa, dakika zile za mwisho, filimbi ya mwisho ya mwamuzi, reaction ya kocha wa Simba Fadlu Davids inaakisi kama hakuridhika na kile ambacho Simba wamekipata. Reaction yake, unajua mpira unapomalizika, mwalimu reaction yake unajua kwa sababu anafurahia kile ambacho amekipata. Mwingine anashukuru, unaweza kwa timu inapelekewa moto dakika 90 imeisha, ananyanyua mikono kwamba alhamdulillah mechi imeisha. Lakini kwa Fadlu Davids unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji kupata zaidi, lakini amekikosa. Nafikiri kama mtozi atatuletea tutaona. Lakini tuzungumzie kwanza hapo kosekana mfano kwa Shamu Karabwa pamoja na Shefondo. Kama watakosekana walinzi wawili wakati, nani anaweza kama mbadala sahihi katika hiyo mechi? Okay, Simba wana beki Ameni Hussein Kazi, lakini unajiuliza Hussein Kazi mara mwisho kucheza ni lini? Kwa hiyo pia humpi nafasi ya kucheza. Kuna mchezo mmoja waliucheza ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City. Ilikuwa Mbeya City, mchezo mmoja wa CRDB wa nyuma kabla ya Mbeya City. Walicheza ile mchezo nikaona rotation, kuna sababu mwalimu alizifanya, Yusuf Kagoma karudi kucheza chini. Hicho ndicho ambacho nategemea kitakuwa. Yaani kwa namna yoyote ile ambayo Kagoma acheze pale na kuna mawili kati ya hayo. Whether Kagoma acheze pale au acheze na back 3 afu ampe Shomari Kapombe ile role ya kuwa anapanda juu kama winga. Sasa hicho unajua, yani mifumo ya back 3 ni mifumo fulani hivi mibaya sana, inakuhitaji uwe umeshautumia zaidi ya mara moja. Mfumo ambao wanatumia Bali Bakuzen. Wachezaji watatu hivi. Yaani ule ni mchezo, naweza nikakupa mfano. Unakumbuka msimu jana mechi ya Azam dhidi ya msimu huu finali ya Ngao ya Jamii. Mechi ya kwanza ya Azam dhidi ya Yanga. Azam walikuwa afungwa 4. Yoro alijifunga goli, ilipigwa cross na Boka akajifunga. Walinzi watatu. Yoro alicheza na Mandoza. Na Yannick Kibangala. Sasa ukiangalia ile magoli walifungwa kwenye maeneo yale ambayo ni udhaifu wa back 3. Ni kwa sababu mfumo wa namna hiyo ilikuwa hajawahi kuitumia. Kwa hiyo nachokitegemea labda inawezekana akacheza pale ile eneo la katikati, akacheza Buraza Kamza pamoja na Yusuf Kagoma, sababu Yusuf Kagoma hata kwenye baadhi ya michezo ambayo amekuwa akicheza pale au hata kwenye mchezo ule uliopita dhidi ya Stellenbosch alipocheza, anakuonyesha ni mchezaji ambaye yuko quick,
kuanticipate tukio, kwa sababu unajua hata anapocheza kwenye eneo la kiungo, sio ile kiungo ambaye anasubiria tukio litokee ndo akasafishe. Anaweza kuanticipate hii pasi inapigwa pale. Akaingia pale kwenye eneo akacheza ule mpira akautoa. Kwa hiyo anaweza akacheza pale na pia kitu kingine kitachowasaidia, alishawahi kusema Johan Cruyff kwamba kila mlinzi ni mlinzi mzuri pale anapozuia eneo dogo. Kwa sababu ni mchezo ambao inawezekana kwa zile dakika ambazo Stellenbosch watakuwa wanalazimisha kushambulia, Simba watakuwa na wachezaji wengi kwenye eneo lao. It means kwamba hata eneo ambalo Kagoma atazuia ni eneo dogo, sio eneo kubwa, sababu akikaa hapa mbele yake anamuona labda Dibra Mavambo, mbele yake anamuona ba Fabrice Luamba Ngoma, pembeni yake anamuona Abdulrazak Hamza. It means kwamba hata majukumu ambayo atakuwa anayafanya atakuwa anazuia zaidi kwenye kaeneo kadogo, lakini ndivyo namna ambavyo ndivyo football ilivyo, na hii ni wake up call. Yani ni simu anapiga kwa viongozi wa Simba kwamba kwa msimu unaofuata Simba ni timu ambayo inacheza mashindano mengi sana. Ukiangalia Chefondo Malone ndo tayari msimu umeshaisha. Karabu Chamu bado ripoti haijatoka kwamba labda atakosekaba kwa muda gani. Ukiangalia sasa hivi kampeni ya Simba bado ana ligi kuu, bado ana CRDB, bado ana hii shirikisho ambayo tayari ashapiga hatua moja kwenda kucheza finali, ambapo sasa anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kwamba ujue kwenye mchezo achana na issue za formation, usiwacheza kwenye 4-4-2 mid block. Kuna zile basics za mpira. Kwamba nyinyi wachezaji mnautaka mchezo. Yaani mpo tayari, mpo willing kupambana. Tunaweza tukacheza kwenye mid block tukafungwa hapo kwenye mid block wetu. Watu wakapita. Kwa hiyo tunaweka pressure kwenye mpira. Unahakikisha unakimbia kilomita nyingi zaidi ya mpinzani wako unapokuwa uwanjani. Kuna wakati mchezaji anaweza kachezeshwa out of position, lakini the way ambavyo atakuwa anataka kuipambania budget timu yake, usione madhaifu au madhaifu ambayo utaona machache sana yanayotokana na kwamba si eneo lake analolicheza. Ana basics za kucheza au zile principles za kucheza kwenye hilo eneo kuna ambazo yeye hana kwa sababu acheze kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwangu mwalimu kufanya mabadiliko kwenye hilo eneo itadepend kama ataamua kwenda kwenye back three kama mchezaji mmoja kasogea juu, au ataamua kucheza Yusuf Kagoma acheze pale, Dibra acheze juu pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, yeye mwenyewe jinsi ambavyo ataamua. Lakini pia sasa kucheza na Dibra pamoja na Fabrice Luamba Ngoma itakusaidia zaidi kucheza kwenye settled defense, kwamba naamua kucheza zaidi, naweza tu nikakaa tu kwenye mid block fulani. Haba kama na washambuliaji wawili juu ambao wanaweka pressure, wasio wanaweka pressure kwa walinzi. No, waanze kuweka pressure hapa katikati kuanzia kwa viungo. Sababu itanisaidia pia angalau kupunguza kutokuonekana kwa madhaifu ya wachezaji wangu. Anapocheza Ngoma na Dibra ni aina fulani ya wachezaji ambao mkisema mcheze na muamue kufunguka, muache space kwenye maeneo katikati, wataadhibiwa. Sio wachezaji wenye kasi. Tofauti na ambavyo yupo. Ndio unaona partnership ya Kagoma na Ngoma imehit sana kwa sababu wametokea kuendana. Lakini kwangu mabadiliko yote atakayofanya mwalimu itadepend na wachezaji the way ambavyo wanautaka mchezo. Naamini Simba bado wana nafasi. Sawa, ni mchezo huo wa marudiano wa kombe la shirikisho kati ya Simba, mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, mechi ambayo itapigwa kule Durban, Afrika Kusini, na mnyama mawindoni ataondoka kesho. Tulikuwa tunajaribu kutazama kikosi cha Simba kitakavyokuwa kule Afrika Kusini katika mchezo wa mkondo wa pili baada ya baadhi ya wachezaji wake wa safu ya ulinzi kuwa na injuries, Shamu pamoja na She Malone Fondo. Fadu Davis, kocha mkuu wa Simba, atakwenda kuingia katika mchezo huo kwenye mbinu za namna gani. Kuna ile 3-5-2 lakini pia kuna mifumo mingine ambayo mingi tu makocha wanatumia. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na wewe, usiondoke. Hii ni Viwanjani. Tumerudi baada ya mapumziko na bado uko nasi Viwanjani. Ulama Eid Salum niko hapa kama kawaida kukuletea taarifa zile ambazo ni nzuri kweli ambazo tumekusanyia kwa siku hii ya leo. Hamisa Abdurrahman naye tuko naye hapa ili uweze kuenjoy. Tuko naangalia mchezo wa pili wa Simba wa nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini. Michezo ya Simba ugenini dhidi ya Al Masry, Simba kapoteza mabao 2-0, lakini FC Bravo Simba kaenda sare ya 1-1 kule Angola. Na mechi nyingine CS Faction ya Tunisia, Simba kapata ushindi wa goli 1-0 ugenini hiyo. CS Constantine wao kapata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba kule Algeria, lakini dhidi ya Ahli Tripoli mnyama Simba kalazimisha suluhu, hakuruhusu bao. Kwa hiyo utaona michezo ya ugenini jinsi ambavyo Simba amecheza msimu katika kombe la shirikisho chini ya kocha Fadu Davis.
Kwa Stellenbosch ambao ndio wanakwenda kucheza na Simba katika nusu finali ya pili, wao michezo yao ya nyumbani, wakiwa nyumbani wana wa Madiba bila dhidi ya Zamalek, mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho ambao washaondolewa, lakini pia wakapata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Stade Malien, wakapata tena ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Lunda Sul, wakapata ushindi wakapotea dhidi ya RS Berkane, jamaa unajua kufunga hatari sana, mabao 3-1, lakini pia wakapata ushindi dhidi ya AS Vita ya DRC Congo mabao 2-0 wakiwa nyumbani. Wamefungwa na RS Berkane pekee mabao 3-1, ambayo mechi ya marudiano kule Morocco walifungwa goli 5. RS Berkane huyu ambaye katika nusu finali ya kwanza kamfunga Constantine goli 4. Kuna mwamba huyo Sama. Haya, hiyo ndio trendi yao wakiwa pale nyumbani. Mnyama anakwenda kucheza naye pale Hamisa. Na tunaungana pia na Adriano James, mtaalamu kabisa, naye yuko hapa kaja kuongeza maalumati kidogo. Uko vizuri? Uko vizuri au sio? Hamisa, hii ya Simba matokeo ugenini hayawatii hofu kabisa wana Simba na mashabiki wa Simba wanapocheza wakiwa ugenini. Sure, na ukiangalia ni mchezo mmoja pekee kwenye hatua ya makundi ambao hawajafanikiwa kufunga goli wa ugenini. Pekee mmoja dhidi ya Al Masry. Walipofunga magoli 2-0. Okay. Mchezo dhidi ya Constantino walifungwa 2-1. Dhidi ya Sfaxien wakashinda goli 1-0. Dhidi ya FC Bravos 1-1. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni timu ambayo pia nao wana uwezo kufunga goli kwenye mchezo. Ingawa pia ukiangalia ni rate ya goli 1-1 ambao wamelifunga ugenini, lakini pia nayo ni goli. Kwa hiyo inakuonyesha pia kwamba hata kwenye mchezo dhidi ya Stellenbosch pia wana uwezekano vile vile wa kuweza kufunga goli kwenye huo mchezo. Na pia Stellenbosch kujaribu kuangalia wamepoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya Berkane. Ya Berkane, na kufungwa na Berkane, ukijaribu kumwangalia Berkane ni moja ya timu ambazo ukiziangalia ni title contenders wa hii kombe la shirikisho. Kwa hiyo pia si ajabu sana kwa timu changa kama Stellenbosch kufungwa na RS Berkane. Kwa hiyo pia ni mchezo ambao utawabidi pia Stellenbosch waingie kwa tahadhari kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo ina uwezo wa kufunga goli kwenye uwanja wowote ule. Timu ina mtu kama Elie Mpanzu, timu ina mtu kama Jean Charles Ahoua, timu ina mtu kama Lionel Ateba. Ni aina fulani ya wachezaji ambao wanaweza kukufunga kwenye kila maeneo. Na uzuri ni kwamba Simba ni moja ya timu ambazo aina yake ya ufungaji wa magoli imekamilika. Unaweza kufunga magoli kwenye open play, unaweza kufunga magoli kwenye combination play, unaweza kufunga magoli kwenye set plays. Ukiangalia mchezo dhidi ya FC Bravos, set play ilikuwa ni penalty ile ya Jean Charles Ahoua. Mchezo dhidi ya mchezo dhidi ya CS Sfaxien wanarudi goli la Kibu, ilikuwa mpira wa kutenga Benjamin Mkapa. Kwa hiyo jaribu kuangalia pia ni timu ambayo unaweza ukawazuia kwenye kucheza kwa kupasiana mpaka kukufunga, lakini wakapata kona moja akaja akafunga ikapigwa kona na Jean Charles Ahoua, akaja akafunga mtu kama Fabrice Luambangoma ambaye ni mmoja wa wachezaji wa Simba ambaye amekuwa akiexploit sana mipira ya juu. Kwa hiyo pia Stellenbosch nao watapaswa kuwa na tahadhari kwenye huu mchezo kwamba tuko nyuma. Ukishakuwa nyuma huwezi kukaa nyuma tena kuzuia. Inabidi no way, inabidi ushambulie. Yaani kwa hii michezo yao inaonekana kabisa kuna magoli yatafungwa. Tena sio moja. Inawezekana kuna magoli zaidi ya 2 yatafungwa kwa sababu Simba anafunga akiwa ugenini. Stellenbosch nao akiwa nyumbani kwao wanafunga. Kwa hiyo Adriano, nafikiri utakuwa umenielewa vizuri, lakini tuje kwako sasa Adriano. Nimekuelewa vizuri sana Ulama. Nimekuelewa vizuri sana. Angekuwa Bayona angecheka sana. Mechi za namna hii kwa mazingira ya namna kwa pande zote mbili. Lakini tension ya mchezo wenyewe nusu finali mbaki ni huo mchezo mmoja ambayo itatoa taswira ya timu kwenda finali. Finali ndio mchezo wa mwisho katika mashindano husika. Stellenbosch watataka kufanya hivyo kwa nyumbani kwao kuondoa Simba, lakini Simba atataka kurejea yale ya 93 na kuhakikisha kwamba kile alichokipata New Aman Stadium pale Zanzibar hakidondoshi. Unaona timu ipi ambayo pengine inaweza ikafanya kile ambacho cha mapema zaidi kupata goli la kuongoza? Unajua kwenye huu mchezo ambao wa mkondo wa pili
timu ambayo itaingia na ile pressure kubwa ya kutafuta matokeo ya haraka katika kipindi ndani ya dakika 15 za kwanza ni Stellenbosch ili waweze kulevel scoreboard. Lakini ukitazama trending ya Simba, Hamisa ameizungumzia hapa, Simba kwenye michezo ambayo amecheza kwenye viwanja vya ugenini ni mchezo mmoja tu pekee ambao wameshindwa kufunga bao dhidi ya Al Masry, lakini ni mchezo ambao pia walitengeneza nafasi nyingi tu, ni ufanisi ambao ulikosekana. Ni mchezo ambao pia walikuwa naweza kufunga bao. Kwa hiyo ukitazama Stellenbosch michezo yao ya nyumbani waliocheza of course wanashinda, lakini ukiangalia kwa mimi ninachokiona katika huu mchezo kuelekea katika huu mchezo Simba wana kila sababu au wana uwezo wa kufunga bao hata kama ikitokea wanapoteza, lakini wana uwezo wa kufunga bao. Na bao la Simba katika mchezo wa marudiano ni bao muhimu sana kwa upande wao kwa sababu linazidi kuongeza mlima kwa Stellenbosch, na kumbuka kwamba Afrika bado tuna ile sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo unaona bado Simba na asilimia nyingi sana za kuqualify kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya finali, kwa sababu kitazama jinsi walivyocheza katika mchezo wa kwanza hapa nyumbani walicheza vizuri, walitengeneza nafasi nyingi, lakini swala moja tu ambalo lilibaki ni kwa namna gani wana convert nafasi ambazo wanazitengeneza, ndio kitu ambacho kilikosekana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wakiboresha katika eneo hilo, na sitarajii kuwaona Stellenbosch katika mchezo wa kwao nyumbani wakiingia kwa maana ya kukaba zaidi, kwa sababu ili uweze kufunga mabao lazima ushambulie zaidi. Na waona kishambulia zaidi ili kuhakikisha na wao wanafunga mabao ambayo yatakuwa na faida kwa upande. Kwa hiyo njia ambayo wataingia nayo kwa maana ya kushambulia kwa wao, Simba nao wataitumia kama faida, kwa sababu Simba ina aina wachezaji ambao wana kasi, ambao wanaweza kutumia space ambazo mtaziacha nyuma wakati mmeenda kushambulia. Kwa maana zinaweza kufanya zile turning over. Unaona mtu kama Eli Mpanzu, kasi yake kwa namna akiwa na mpira mguuni ni ngumu sana kumpokonya. Kibu Dennis, Jean Chazawa. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo vyovyote vile Stellenbosch ambavyo ataingia katika mchezo huo, kwa maana ya kwenda kutafuta nafasi za kufunga, ndio upenyo au ndio nafasi pia Simba ambao wataitumia, kwa sababu pia wakati wanaenda kushambulia Simba ina viungo ambao wanaweza kufanya zile turning over, wakapola mipira katika eneo la katikati. Ukiangalia katika maeneo yao pembeni pia kuna wachezaji ambao wanaweza kupola mipira katika hayo maeneo. Kwa hiyo ukitazama Simba kwa namna ambavyo wanacheza kuanzia katika eneo lao la ulinzi, eneo la kiungo na hata ushambuliaji, na waona daraja lao yani ni kubwa sana, kwa maana daraja la ubora ukiwalinganisha na Stellenbosch ambao ataenda kucheza nao. Kwa hiyo bado naona Stellenbosch wana mlima mkubwa wa kupanda, licha ya kwamba watakuwa katika ardhi yao nyumbani. Bado wana mlima mkubwa wa kupanda. Siwaone wakiwazuia Simba kufunga bao katika huo mchezo, siwaone wakifanya hivyo. Hata kama wakifanikiwa kuwazuia Simba kufunga bao, siwaoni wao wakiwafunga Simba kwa maana zaidi ya mabao mawili, kwa sababu defensive wise Simba wananishawishi kusema kwamba wana eneo bora la ulinzi kuanzia katika eneo lao la katikati, kiungo mkabaji, mpaka kwenye eneo la mabeki wakati kwa namna jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo bado mimi Simba naenda nao katika mchezo wa pili, kwa maana katika 100% kuanzia 80% Simba wanaweza kufuzu. Ya kufuzu. Sawa, ni mchezo huo wa Simba, na sisi viwanjani tunatakia kila la kheri wakilishi hao wa Tanzania katika michuano mikubwa kabisa hiyo ya pili kwa ukubwa barani Afrika dhidi ya Stellenbosch, mchezo wa nusu finali, na hatimaye watinge finali ya michuano hiyo mwaka huu. Lakini kumbuka nusu finali ya kwanza ilipigwa hapa, lakini ya pili ilipigwa kule Morocco, RS Berkane, katika uwanja ule wao wa Manispaa pale Berkane. Walipata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya CS Constantine. Uwanja wao ule wanauita Al Balad Riyadh Berkane. Uwanja wa Manispaa wanashangilia mwanzo mpaka mwisho. Na vigoma vyao wanavipiga uingizi watazamaji wengi, takriban 12,000-13 ule uwanja. Kutoka pale mpaka Rabat Morocco takriban kilomita 500 kama 13 hivi. Ni sawa sana kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Iringa. Ule uwanja upo nje ya mji. Na kule shughuli zao kubwa ni ulimaji wa machungwa. Ndio maana unaona hata zile jezi zao wanazozivaa ile orange ina resemble, inawakilisha kwamba kule kilimo kikubwa ambacho wanakifanya ni wanalima machungwa.
na kingine mashabiki zao kule. Unajua ukiangalia Morocco, inawezekana Morocco ikawa ndio nchi hapa Afrika ambayo ina mashabiki ambao wanajua kuanikiza haswa, sababu kule wanakuwa na vikundi vyao kabisa. Kwa hiyo wakiingia uwanjani wao wanaimba muda wote, timu iwe nyuma muda wote. Kwa hiyo yule jamaa Osama yule akisikia ile nyimbo ile Osama Lamlo lazima kuweke tu shekhe. Anafunga farafaya hivi. Afu hana makeke mengi ya kushangilia. Akifunga anaenda tu kwenye kona flag taratibu, afu wenzake wanamwacha. Akina Bassene, Paul Bassene, mchezaji wa kimataifa wa Senegal ambaye alifunga goli la pili. Anamwacha, anashangilia, anapiga tu makofi, anarudi. Alifunga 2. La 3 mwamuzi akamwambia VAR nimekuona ulikuwa umekwisha. Sio anafunga tu, ana sanaa ya kufunga pia. Ana sanaa ya kufunga na. Sanaa ya kufunga ipo. Ana sanaa ya kufunga. Kwa hiyo kuna kazi kweli kweli wakati mwingine kufika katika ule uwanja wa Malabu Al-Balad Berkane inahitaji kujipanga kweli kweli. Lakini yote kwa yote sisi tunaiombea Simba wafanye vizuri katika mchezo wao huo wa marudiano, ama hata lile moja ambalo wamelipata hapa New Amaan Complex basi libaki hilo katika dakika 90 za pili katika mchezo huo wa nusu finali. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia sasa vita ya ufungaji bora wa ligi kuu ya NBC ambayo imezidi kunoga baada hapo jana Clement Mzize kufunga magoli 2 na kurejea kileleni mwa orodha ya wafungaji bora mpaka hivi sasa. Clement Mzize ana mabao 13, lakini Prince Dube Mpumelelo wa Yanga na mabao 12, Jean Ahoua wa Simba ana magoli 12, Jonathan Soa wa Singida Black Stars ana magoli 11, Elvis Baranga Rupia ana magoli 10, Steven Desemukwala wa Simba ana mabao 9 na Paco Zuzwa ana magoli 9. Wachezaji 7 hao kwenye ufungaji. Mchezaji hapa namuona kama hatopata injury na anaendelea kucheza, kama namuona anakuja kuwa mfungaji bora. Kama hatopata injury afu wao anaendelea kucheza. Nani Soa? Apewe time nyingi ya kucheza. Yule alifunga jana 2 pale kwa raha. Clement. Unajua anachokifanya ya Clement inawezekana ikawa atukipe time kubwa sana kwa sababu sio mgeni. Yani ukiangalia kwenye ile orodha pale alipokuwa yeye paka kuchia hapo kina Jonathan Soa wote ni wageni, lakini anafanya kazi kubwa sana. Na ninamshuhudia Clement ambaye inawezekana ikawa ndo piki yake au tukaja kumuona akiwa na kiwango kingine kikubwa zaidi ya hapa, lakini naweza nikasema namshuhudia Clement akielekea kwenye piki yake. Ni mchezaji ambaye unajua sio kila mechi Clement anacheza vizuri. Kuna baadhi ya mechi ambazo anaweza kacheza average tu, bado anafunga. Kwa maana tayari ni mchezaji ambaye sana ya ufungaji imeshamuingia kwenye damu yake. Na kingine cha kuongezea hapo Ulama, kilichoongezeka zaidi msimu huu kwa Clement ni ile composure ambayo ipo nayo akiwepo ndani ya box. Utulivu, akili yake inavyotulia, jinsi anavyofanya maamuzi sahihi akiwa ndani ya box. Ndio kitu ambacho kwenye misimu kadhaa nyuma kilikuwepo hakipo kwa upande wake, lakini kwa msimu huu unaona kimeongezeka kwa maana kwamba akiwa ndani ya box, utulivu, jinsi ambavyo anatumia nafasi ambazo anatengenezewa na mwisho wa siku kuwapa faida Young Africans. Prince Dube? Yeah, of course nayo ukimwangalia hakuanza vizuri, lakini kwa fomu ambayo ipo nayo sasa hivi unaona anasogea. Na kingine kwa Prince kama mmemuona, yani Prince ni mshambuliaji mzuri, lakini nafikiri pia sio ni kwa sababu ya kutokana na kwamba mwanzo wa kuanza vizuri. Yani Prince sasa hivi akiwa kwenye box anaangalia zaidi kwa assist kuliko kufunga yeye. Prince Dube anaangalia zaidi yani timu kwanza ipate magoli kabla ya yeye. Ndio maana ukimwangalia kuna wakati unaona kwani usifunge wewe mwenyewe, kwani upasie, lakini pia muendelezo mzuri wa yeye. Ndio maana ana assist nyingi. Ushangai assist ambazo yuko nazo. Ana assist 8. Assist 8, yeye ni mshambuliaji, yani ni mshambuliaji. Hapo ndo mshambuliaji pekee ambaye ana assist 8 ukiachana na Elvis Baranga Rupia na Elvis Rupia. Lakini muangalie Prince Mpumelelo Dube, assist ambazo amekuwa nazo. Hizi assist amezikusanya kwa muda mfupi tu baada ya kuanza kujipata kuanza kurudi kwenye fomu yake. Hiyo nani ukitazama hapo mwamba huyo Elvis Baranga Rupia magoli 10 assist 10. Pamoja na kwamba sasa hivi hapati muda ujao wa kucheza Singida baada ya kujua Soa. Baada ya kuja Soa. Ila binafsi mimi Soa ananishangaza sana. Na ndio mchezaji pekee ambaye ananishangaza kwenye hii table. Huyo mchezaji kaja dirisha dogo. Mwangalie idadi ya magoli ambayo yuko nayo. Amecheza michezo 10 kama sio mchezo 10 amecheza. Yaani ana wastani wa kufunga goli kwenye kila mchezo ambao au anatokea sabu. Alafu ni mshambuliaji ambaye anakaa kwenye maeneo. Magoli yake mengi tap-ins.
Yaani nyie tengeneza magoli anakaa kwenye maeneo, maana magoli yake mengi unaweza kaona afunga magoli mepesi. No. Yaani anakaa kwenye maeneo. Kwa hiyo nyie tengenezeni nafasi. Zitamkuta huyu Soa. Jonathan. Cheza sana tatu. Kuna kwenye hii trend ya kuanzia namba 1 mpaka 7. Kuna mamba kaweka mengi sana ya penalty. Yeah. Yes. Jonathan. Soa. Singida pale ikitokea kufunika Joni yuko wapi? Yeye na Ahua. Na jana huwa Ahua sio wafunga magoli pia. Magoli mengi pia. Unajue ni magoli pia ndio maana kuna wengine wanakosa. Kwani msimu huu tumeona wachezaji wengi ni magoli pia ndio maana wengine wanakosa. Kwa hiyo unamtazamia nani kuwa pengine anaweza kaibuka kuwa mfungaji bora wa msimu huu? Kwa sababu zimebaki raundi 3 tu sasa. Raundi 3, lakini Simba ana 5. Simba bado ana michezo. Simba mpaka sasa hivi vipo vitatu sijui. Simba bado ana michezo kwa timu kwa jinsi ilivyo, Simba bado ana michezo mingi mkononi. Unamtazamia nani kwa anaweza kaibuka labda pengine ndio? Unajua ukiangalia kabla ya Simba kwenda kwenye michezo yao ya kimataifa alikuwa anaongoza pale, alikuwa ni Janja Ahua. Ukiangalia idadi ya mechi ambazo Simba amezibakiza, alafu ni mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga kila goli. Inaweza katokea penalti akafunga yeye. Aiza ikapigwa tu through ball akafunga yeye, kama kwenye ule mchezo dhidi ya Dodoma Jiji magoli mawili anayofunga. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye anaonesha atakumpita hapo juu. Ingawa kwa Clement Mzize binafsi naamini Clement anaweza akawa mfungaji bora msimu. Adriano, mimi natamani mzawa Clement Mzize afanye. Natamani mzawa. Lakini nafasi yao unaiona wapi? Bado iko kwa sababu kuna Soa, kuna Rupia, Desem huko ala. Of course namuona bado Clement Mzize. Yes. Kutokana na consistency ambayo ipo nayo kwenye kila mchezo ambao anacheza, bado naamini Clement Mzize ana nafasi kubwa ya kushinda kiatu msimu. Yes. Haya bwana, sawa. Watu wanafukuzana sana kwenye ufungaji kule. Inapendeza lakini. Inapendeza. Hiyo ndio inazidi kutoa taswira kwamba ligi yetu bora. Kwa sababu katika hii misimu kadhaa wachezaji wa kimataifa kutoka nje ndio walikuwa wanang'aa pale juu. Kwa mfano ukiangalia yani kwenye misimu ya hivi karibuni, msimu uliopita kuna msimu alifungana Mayele, Saidon Tibanzonkiza. Ukafuata wakakimbizana Aziziki na Faisal msimu uliopita. Nani akashinda ufungaji bora? Aziziki kwa tofauti ya magoli mawili, 19 kwa 21. Na kingine ni kwamba sasa hivi ukiangalia angalia hizi mbio za wafungaji bora. Yaani paka kwa namba 7 bado ana nafasi ya kuwa mfungaji bora. Kutokana pia na idadi ya mechi zilizobaki. Paka kwa namba ambaye yuko namba 5 ana nafasi ya kuwa mfungaji bora. Ukiangalia misimu 3 nyuma zilikuwa ni mbio za watu wawili. Msimu juzi ilikuwa ni Mayele, ule msimu anachukua Saido. No, msimu juzi. Tunamzungumzia Mayele na yule George Mpole, anachukua Mpole. Kwa mbio za watu wawili, Mayele na George Mpole. Msimu uliofuata Mayele na Saido. Tena Saido alikuja kuibukia jioni kabisa, mechi za mwisho kabisa. Msimu huu uliopita hapo Aziziki na Faisal wao walikuwa ni mbio za watu wawili, lakini msimu huu angalia na kuonesha pia, yani ukishaona fungaji bora ukishaona yani kuna ushindani kwenye mbio za wafungaji bora, ya kuonesha pia hata hiyo ligi kwa msimu usike na ushindani. Kwa hiyo ligi yetu kiukweli imefikia eneo ambalo alafu sasa kingine cha timu zao ni timu ambayo inashika nafasi ya kwanza kwenye msimamo, nafasi ya pili na ya tatu. Ndio ambao wanafukuzana pale. Yes. Lakini ile msimu ule tunamzungumzia George Mpole, Geita Gold hawakuwa katika nafasi ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Lakini safari hii ni wale ambao wako kwenye resi ya kuwania ubingwa pale juu, nafasi ya 3 na 4 ndio wachezaji wao wanaongoza. Ukiangalia pale Simba, Singida, Yanga pamoja na Azam. Na ulamani kuuliza swali. Ukimwangalia Jibril Sila, nafasi ambayo yupo ndio of course ndio top scorer wa timu. Inakupa taswira gani kwa Azam? Jibril Sila. Magoli 8. Hawana mshambuliaji. Taswira kwa timu nzima inakupa taswira gani kwa timu ya Azam? Hawana mshambuliaji. Yaani Sila kwa taswira ya timu nzima kama ndio anatokea pembeni Yes. Sio eneo lake halisi. Yaani sio namba ambaye tulitegemea mtu mwenye magoli yale atoke kina Jean Blanco pale, kina Saaduni, Saaduni, si ndio? Yes, inakupa
picha kama 3. Cha kwanza angalia hapo, unamwona Mzize, unamwona Dube, unamwona Aua, unamwona Mukwala, unamwona Ateba. Afu unakuja kumuona Djibril Sila Azam peke yake. Kwanza anakupa picha ni mchezaji anayetoka kwenye timu isiyogombania ubingwa. Top scorer wa timu haiwezi kuwa na magoli 8 ukawa unagombania ubingwa. Ndio maana unaona Azam hapo kwenye nafasi ambayo wapo. Plus ni aina ya timu ambayo hawafungi magoli mengi. Ndio maana mchezaji wao pekee ambaye ana magoli mengi ni Djibril Sila ambaye ana magoli 8. Tofauti na msimu jana Azam alikuwa anafunga magoli mengi sana. Anaondoka Kipre Junior akiwa na assist nyingi sana. Moja yani assist zake nyingi alikuwa ameassist Faisal. Kwa hiyo msimu huu kuna kitu ambacho kimepungua kwa Azam compared na namna ambavyo alikuwa msimu jana. Na tukiangalia hapo katika msimu uliopita ilikuwa ni viungo ndio ambao walikuwa wanashindana katika ufungaji. Yes. Wanasema ile force number 10, si ndio? Force number 9. Stefan Azizi na Faisal. Yes. Lakini msimu huu wale striker pase kabisa, yani asili. Elvis Rupia, tukizungumzia Prince Dube, Clement Mzize, Steven Dese Mukwala, Leonel Mbida, Ateba. Tukiachilia mbali kina Djibril Sila, Pacome Zouzoua pamoja na Jean Ahoua ni wachezaji ambao ni viungo au wanatokea pembeni wakati mwingine. Kwa hiyo tunapata uhalisia wale strikers msimu naona kama sasa wamesema hapana. Lakini huko nyuma unaona kama Stefan na Faisal force number 10 watu wanapenda kusema hivyo. Na pia ni kwa sababu unajua ukimwangalia Faisal msimu jana Faisal msimu jana alifunga magoli mengi pia kutokana na role ambayo alikuwa anacheza. Akacheza sana kwenye box. Sasa hivi Faisal ukimwangalia kwa idadi ya magoli ambayo ameyafunga wala ushangae anacheza sana mbali na box. Yaani yale majukumu Faisal alikuwa amepewa kama majukumu ya kuwa mshambuliaji. Na mama magoli yake mengi alikuwa anayafunga yanatokana na cutbacks. Yaani beki anaweza kaingia na akapiga cutback akafunga. Baada pia anafikiria kuondoka mtu kama Principal Melelo Dube. Kwa hiyo ikabidi yale majukumu yote apewe yeye. Same kwa Stefan. Msimu jana Yanga hawakuwa na striker ambaye unamtegemea asimame kwenye box aweze kufunga. Yaani baada ya kuondoka Maele ni kama Yanga hawakuwa tena na striker ambaye anasimama pale. Kwa hiyo majukumu mazima ya ufungaji akawa nayo Stefan Azizi. Lakini msimu huu timu zimesajili washambuliaji. Okay. Sawa, tukitoka hapo tunakwenda kuangalia sasa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ambayo itaendelea kesho baada ya kusimama kwa mwezi mmoja, na katika uwanja wa Samora pale mkoani Iringa kikosi cha Siasia Queens kitakuwa dimani kuialika timu ya Bunda Queens. Kocha mkuu wa Siasia anasema maandalizi yamekamilika kuhakikisha kwamba wanashinda mechi zote 4 zilizosalia na hatimaye kumaliza nafasi 4 pale juu. Kiukweli lazima nizungumze ukweli kwa sababu tumepata siku kama chache kama 3-4 hivi za kufanya training. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kama tumeyafanyia kazi sana, isipokuwa tumejaribu kuangalia ni jinsi gani tuweza kukosa magoli ya wazi na tukajaribu kufanya kazi hizi siku 2-3. Lakini kwa matarajio ya mimi, benchi la ufundi na wachezaji, mechi ya kesho tunapata matokeo. Yaani timu nzuri ni timu na vijana ambao wana spirit, wanajituma na tunaelewa ubora wao. Nasi tumejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na huo ubora wao tuweze kupata matokeo. Kuna kinachoweza kushindikana chini ya jua na sisi tumejiwekea kwamba kila mchezo unaokuja mbele yetu sisi ni finali ili tuweze kutimiza malengo ya klabu. Tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa Bunda wa kesho, na si huo tu, hata michezo inayofuata, na naahidi pale tunapopahitaji tutafika kwa kudra za Mwenyezi Mungu endapo tukipambana. Uwezekano upo mkubwa sana kwa sababu kila timu inayekuja hapa imeshajiandaa. Na sisi pia tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo na wao wamejiandaa kupata matokeo. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata kile ambacho ticha alichotuelekeza, tukafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Ligi ni ngumu kweli. Na kila mpinzani anakuja kwa kujiandaa kwa kumwogopa mwenzie. Na ligi inapokaribia kuisha ndio inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa hapa ni umakini mkubwa mno sana. Na kutokana kwa mechi zetu zilizobaki, tukiwa kweli na mapambano mechi zote 4 tukishinda, tunafika ile nafasi ambayo tunahitaji. Kutokana na mchezo tulopoteza tuliodondo umekuja umetufanya tumeyumba kidogo, lakini naamini tukishinda mechi zetu zilizobaki tutafika nafasi yetu ambayo tunahitaji ya 4. Ya wanawake hiyo Siasia Queens dhidi ya Bunda pale Iringa kitawaka. Mechi ligi ilisimama mwezi mzima. International break. Ilikuwa break ya FIFA. Ilikuwa break ya FIFA. Okay. Siasia huwa wanajitahidi sana, Siasia Queens ya Iringa. Sio mbaya pia kwa performance ambayo wamekuwa nayo, ingawa kuwepo wao kwenye nafasi ya baadhi za juu imekuwa ni changamoto pia kutokana na ushindani ambao umekuwepo pale kwa Simba Queens sasa na JKT Queens. Lakini sasa hivi ukiangalia Yanga Princess nao ni kama makalio yameanza kurudi, au naweza nikasema timu yao wanawake imeanza kidogo kujipata. Kwa hiyo mbio za farasi watatu tumeanza sasa kuziona kwa msimu huu, ingawa pia kwao kwa
kwa CSA Queens inawezekana kwangu naiangalia kama timu zaidi ambayo inapambania kubaki CSA ligi ya wanawake. Yani isishuke, isiwe kwenye kiwango labda cha kuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Okay. Lakini angalau icheze hapa katikati, yani timu zile ambazo zina maintain kubaki kwenye ligi. Na timu nyingi kwenye ligi ya wanawake ukitoa Simba, JKT Queens pamoja na Yanga, nyingine zote zinapambania kubaki. Yes. Na hiyo unapata kuna ile wanasema ukikaa na waridi karibu unanukia, ndio kunukia unapata ule. Kuelekea kwenye mashindano ya kombe la muungano yatakayofanyika kisiwani Pemba kuanzia kesho kutwa Alhamis, timu za Zanzibar zinazoshiriki michuano hiyo zimetoa neno. Wenzetu James Samuel na Joseph Mtatiro waliokuwa visiwani Zanzibar wametuandalia taarifa ifuatayo. Wazanzibari na Watanzania wategemea kitu kikubwa sana, wategemea maajabu. Aswa KVZ tuna uwezo kwenda kuwafunga Yanga. Tunashukuru imeweza kupangwa na timu kubwa, na waahidi mashabiki wetu wa KVZ waje kwa wingi kujitokeza ili kuweza kuona pambano hilo linavyokuwa. Na mechi yetu ya mwanzo tunaanza na Yanga. Lazima tukapambane, Mungu akitujalia tukafanye kitu chochote ambacho kile tuoneshe kama klabu yetu tunapambania, tunataka tupate matokeo na kutetea ubingwa. Tutaonesha ule uwezo wetu kwa ajili ya mashabiki wetu kuwapelekea furaha. Kitachoenda kutokea, Mungu atusamehe, kwa sababu tupo tayari kwenda kupambana naye zaidi na zaidi kuweza kutetea ubingwa huu na kudinao hapa Unguja. Kwa upande wetu sisi Zimamoto tumejipanga vizuri, tuko tayari kwa mchezo, kila kitu nahisi kishamalizwa na walimu, kilichobaki sasa ni jukumu letu tu. Na kwa kuwapa salamu tu Costi South Arabu, kwa hiyo haina maneno mengi. Kama wao timu kubwa, sisi wenyewe timu kubwa, tumejipanga na tunajiamini, kwa hiyo tuko tayari kupambana nao kwa lolote. Tukutane Gombani kwa sababu wao ni wanaume, sisi wanaume. Jinsi tunapozima moto na yeye ndicho kitakachomkuta siku ya Alhamisi ndani ya Gombani. Kwa hiyo huyo Costi akija sisi tunaishi naye fresh. Kazi ya chifu alikufa pale Amani, yeye nani asife. Yeye nani asife. Tukutane Gombani inshallah. KVZ na JKU naona wachezaji ambao wametoa neno kuelekea katika mashindano hayo ya muungano ambayo yatafanyika katika uwanja wa Gombani pale kisiwani Pemba. Ni miongoni mwa mashindano ambayo ni mazuri kwa ambao tulishawahi kushuhudia mashindano ya ligi ya muungano kipindi cha miaka ya nyuma. Tayari kabisa. Timu kutoka visiwani Zanzibar na bara, timu 3 kutoka bara, 3 kutoka Zanzibar, kipindi hicho kinapigwa pale. Tayari kweli. Na haya msimu huu bila shaka yatakuwa mazuri, na watu wa Pemba wamepelekewa neema ya kuweza kuyashuhudia mashindano haya katika viwanja vile vya uwanja wa Gombani. Unaona wachezaji wako tayari kabisa kwa jinsi ambavyo tumeona hapa. Ya pia wanajinasibu kwamba sisi tunaingia tunachukua kombe. Na yule ukishinda kombe kuna mtee pia. Watu hawaangalii zaidi pia tu. Na pia wanaangalia kama platform ya wao kuja kupata nafasi, sababu wakiangalia wachezaji wengi tu wametoka visiwani, wamekuja huko, na iona pia kama ni michezo ambayo itawapa wao platform. Lakini pia kwangu nimefurahishwa sana na hii michuano kuweza kurudi. Kwa sababu pia unajua ni nembo ya muungano. Yani muungano hauishi tu kwenye level ya kisiasa. Sasa hivi sasa unakuja pia kwenye level ya kijamii kwamba tunacheza pia na mechi ambazo, na tena kitu tunacheza kile kipindi ambacho ndio zile tarehe zenyewe ambazo muungano ulifanyika baina ya Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba tunauenzi ule muungano kwenye level ya kwenye kila aspect, kwenye aspect za kisiasa, kwenye aspect sasa hivi ya kijamii, michezo hii inachezwa, na pia inazidi pia kutoa platform, kwa sababu naamini hii michuano ndio ilikuwa kwa mfano kama michuano ya Mapinduzi ndio ilimpa Ibra Baka nafasi ya kwenda Young Africans. Kwa hiyo unajaribu kuona pia ni wachezaji wangapi ambao, na pia Saleh Karabaka. Saleh Karabaka. Naamini pia kutokana na ujue wachezaji wengi, ujue kule visiwani wana wachezaji ambao wana skills nyingi sana. Ila tu ni kwamba ile airtime ya kuonyesha ndio ambayo huwa inakosekana kwa michuano kama hii. Na mimi kuna wachezaji wengi sana ambao watapata nafasi ya kuja kucheza ligi kuu. Na nikukumbushe tu kipindi cha nyuma mashindano haya kuna timu ambazo zinashiriki kule visiwani Zanzibar: Small Simba, Malindi, KMKM kikosi maalum cha kuzuia magendo, pamoja na Shangani, Kikwajuni, Black Fighters. Hao walikuwa wanacheza ligi ya muungano. Lakini kwa Tanzania bara timu ambazo kwa zinakwenda kushiriki ni pamoja na Simba, Yanga, wakati mwingine anakwenda Pamba ya Mwanza, lakini Coastal Union hawa wa pale Tanga,
Tanzania Prisons, Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu ambazo zimeshaonja ladha ya michuano ya ligi ya Muungano, pamoja na wale ambao hivi sasa wapo katika ligi kuu Majimaji ama wana Lizombe, wana historia kubwa sana katika kombe la Muungano. Hivyo ni miongoni mwa mashindano ya muda mrefu sana ligi ya Muungano, na yameibua wachezaji wengi sana kutoka visiwani Zanzibar kuja kucheza bara, na wa bara pia kwenda kucheza kule visiwani Zanzibar. Kuna kipindi Malindi ilikuwa wachezaji takriban 7-8 hivi kutoka bara kwenda kucheza kwenye kikosi kile cha Malindi ya Zanzibar. Hivyo ni michuano ambayo itakuwa na upekee uzuri wake, lakini talent kutoka katika mashindano hayo itapatikana pia kuonekana na mashabiki wa soka. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia amezungumzia michuano kombe la Muungano inayotarajiwa kuanza Alhamisi hii kisiwani Pemba. Karia ambaye pia ni rais wa Sekafa na mjumbe wa kamati ya utendaji CAF amesema haya ambayo tunakuletea. Kombe la Muungano wakati ule ilikuwa anatafutwa bingwa wa Tanzania, na alikuwa halichezwi kipindi cha sherehe za Muungano. Kwanza ulielewe hiyo, alikwenda kushiriki Malindi, walishiriki Miembeni, lakini sasa hivi Zanzibar wanapeleka na bara wanapeleka. Lakini bahati nzuri bara, kutokana na performance ya timu za bara, sasa hivi sisi tuna 4 slot. Kwa hiyo kwa ujumla Tanzania tuna slot 6. Kwa maana ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inabidi tujibane kwa sababu lazima hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvienzi. Tuenzi Muungano, tuyaenzi mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana, lakini ukikuta ratiba zetu na mafanikio ya timu zetu ni fursa, lakini inatuletea changamoto. Unajua kuna vitu unaweza ukapata changamoto ukageuza fursa, lakini sisi fursa nazo zinatuletea changamoto. Kwa hiyo inabidi pia tuendelee kuangalia jinsi gani ya kufanya. Yeye nani asife. Tukutane Gombani.